Naona nalimalima mwenyewe. Vipi? Safi, pole na kazi. Namshukuru Mungu. Vipi, mbona umetoka bila kuaga? Nilikuwa kwa marafiki zangu. Sasa ndio utoke bila kuaga? Ulilala, nikaona nisikusumbue. Samee. Aya, sawa. Kaka, nilikuwa na mwongezi kidogo. Sema. Samani lakini kwa uamuzi niliouchukua. Lakini mimi sitaolewa tena na Isiaka. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Unaelewa unachokisema? Ndiyo kaka, mimi sitaki tena kuolewa naye. Wewe si ndio uliomleta hapa nyumbani? Lakini kaka. Lakini nini? Nimekuuliza aliyomleta hapa Isiaka ni nani? Mimi. Na nani alotaja mahari? Ni mimi. Kwa hiyo wewe sisi turudishe mahari wakati wewe ulisema mahari. Sisi tunafanyaje? Hapa kijijini watatuchukuliaje sisi? Wewe. Lakini kaka, si vitu vinaweza kubadilika. Kwa hiyo kama kila kitu kinabadilika, ina maana wewe moja kwa moja ndio unatuletea upuuzi wako? Wewe unatuchukuliaje sisi hivi? Tunasemaje? Tunasemaje hapa kijijini? Wewe unatuchukuliaje sisi? Wewe unatuchukuliaje sisi? Unatuchukuliaje sisi wewe? Unatuchukuliaje? Sio hivyo kaka, mimi sitaki kuolewa naye. Ni nani anakupa kiburi wewe? Ni nani huyo? Bwana kaka, hakuna mtu alionivuruga, lakini mimi nimeamua kwamba sitaki kuolewa tena na Isiaka, ila nitaolewa na Ismaili. Ismaili? Huyu Ismaili? Huyu mpumbavu huyu Ismaili? Usinisababisha makuachisha shule. Akakuharibia maisha yako na kisha akasababisha umkatae. Wewe. Wewe. Au kwa sababu unapata haya madela unatoa wapi sisi ndo maana? Ndio maana wako wewe mambo yake mpumbavu. Bwana kaka, mimi ndo nishaamua. Sitaki kuolewa. Mtajua wenyewe. Mali mrudishe, msirudishe, mimi nishakata. Sitaki kuolewa naye. Kwani unielewe au siolewi naye? Sitaki. Nitaolewa na mtu ninayemtaka mimi, sio uliotaka wewe. Sitaki. Siwezi kuolewa na mtu nisompenda. Nadhani unanielewa kaka. Nimekuja kiustaarabu lakini umeshindwa wewe kuwa mstaarabu. Siolewi naye. Wewe! Wewe! Na leo amini kilichotokea. Na leo amini kilichotokea. Dawa ya ndoa. Dawa. Habari za saizi mwamu. Mwamu wako nani? Nani mwamu wako? Hivi wewe kwani unaendelea kumharibia mdogo wangu mambo yake? Nilikwambiaje kuhusu na mdogo wangu? Na umemwambia nini mdogo wangu? Umwambia nini mdogo wangu? Wewe una lolote? Una chochote kusema kwamba unaenda kumuoa? Wewe unataka kumharibia mdogo wangu? Hivi unajua kama mara kwanza umemharibia mdogo wangu? Unajua? Sasa hivi umeamua tena kutaka kumharibia mara ya pili. Eh bwana, mshikaji wangu mimi unachotafuta unakipata mwanangu. Unachokitafuta kwangu utakipata, unaelewa? Unaelewa? Naomba unisikilize mwanangu. Mwamu wako nani? Nani mwamu wako? Wewe unanifanyia, unanionaje mwanangu? Wewe unanionaje mimi? Wewe mwamu? Samani. Wenda mara ya kwanza niliwakosea kwa kuleta tu kishika uchumba na sikumuoa. Na nikaenda kuwa mwanamke mwingine, lakini kwa sasa nimedhamiria na nimeshaongea na dada yako amekubali kuwa mke wa pili. Kwa hiyo tafadhali naombeni mnipe nafasi na fursa hii niweze kuleta mahari niweze kumuoa kabisa. Wewe sio muoaji. Wewe sio muoaji. Umemalizia pale pale tukuleta barua mwisho siku umepotea. Alafu leo hii tena unakuja tena hicho unataka kuoa, unataka kumuoa. Wewe unaweza kumuoa dada yangu mimi? Nisikilize ndugu yangu. Mimi nampenda dada yako na nahitaji kumuoa kama yeye alivyokubali.
sina namna nyingine ya kukuelezea ukanielewa. Kama hujanielewa hapo, utanielewa hata baadaye. Tafadhali nipeni nafasi niweze kumuoa dada yako. Nisikilize. Ebana, sasa hivi ukiharibu tena, ukimharibia mdogo wangu tena, ukimharibia mdogo wangu. Ebana, nitachokufanya. Nitachokufanya. Mwanangu, nitachokufanya. Utaweza kusaa wewe hapa. Wala huko makaburi ya kwenu. Waenga walisema utuzi madawa. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Leo DJ nani? Nipigie ngoma ya Zuchu. Ani. Ani. Ayo mambo yako hayo. Ndio nayataka. Na unajua hakuna shughuli nizi kafanyika hapa mtaani. Astafutwe jeje. Jamani, mimi Mwenyezi Mungu nashukuru sana kwa kunipa usta. Usta eh? Ujio, Mungu wangu, umekuja kukualika shughuli. Na hii shughuli mtu muhimu ni wewe na mziki wako. Shughuli ya nini tena? Ya ndoa. Ndoa ya nani? Unaolewa wewe? He? Wewe kimya wewe. Niolewe mimi ujani mwachie nani? Hata sija kubanjua, banjuka sija zifanya kwako. Nikichagayikiwa. Wewe tena ujacha mambo yako kunifuatilia di leo. Usikate kwenye maisha, unaposikate tamaa. Ukikosa huko unapita huko, kulia kushoto, kulia kushoto. Ipo siku tu mwenyewe tu ndakuja kunionea huruma wewe mkaka, jamani ngoja ni mtunuku. Mzigo usimpe punda. Hata utupa mzigo mpejeje, aucheze kama Faridi pupa. Kakangu Ismaili anaoa. Ismaili midavu? Nilishtuka hapo nilipokajasho kakamshangwe ni kanatiri. Nimekuala. Anamuoa nani? Siku nyokuwe njoo kwenye ndoa utaona. Mambo ya kuja huko huko ndo nyewe ni star. Anamuoa Jessica. Jessica? Ndugu yake na mbunga. Dawa ya ndoa. Ndiyo. Anasemaje? Hii shughuli. Hey. Nani anaweza kupiga muziki masojeje? Majeje. Wewe. Twende kwa DJ. Twende kwa DJ. Ai, twende kwa DJ. Oya. Na mko kana takatifu. Itakuwa. Honey. Tu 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 tu. Oya, kama unavyojua hapa tu. Itakuwa huu mtu. Huu mtu. Wada wada ye, kuna viduku fulani hivi. Kuna viduku fulani hivi, viduku mchombezo vile. Dada video lako. Bwana bwana. Ungejua? Ungejua? Kweli? Wewe twende, wewe njoo, nakutegemea mwanetu sasa. Sausi. Yaani kwenye hilo mrembo, usijali, toa ofu. Nitawabadilishia nyimbo paka ma DJ. Nitawaletea ma DJ tena ma sound boy kutoka da huko mjini town. Kuna DJ wangu anaitwa DJ Cobra mtu hatari. Cobra mtu hatari. Sijui umeelewa? Alafu kuna DJ wangu mwingine anaitwa MC Sokinananana. Unamjua huyo? Nakuletea na Juma Lokole. Sijui umeelewa? Na Starboy. Unamjua Starboy? Nakuletea na Starboy yule DJ anatwanga vinanda hatari. Kozi nimechukua kwao na kukwambia huko. Mimi natambatamba kijijini lakini kozi nimechukua kwao. Usinione hivi, nimechukua huko kwao. Sasa una nini tena? Usiwaze. Basi saa, mina kutige, mwenye mini niende zangu nyumbani. Kwa ni mina nini? Mara tu tushapiga story, mara zisha mchukiza hata kuondoka sikia wale. Saa. Tuanze tu ndani. Tulifanyaje? Kwa nini? Tunaenda mara moja tu. Wewe ushaanza. Kwenye huku watu mambo yako. Hebu niachoke. Sasa, kwa hapo ndo nishaharibu hapo. Sikiliza mrembo. Umeona mimi? Mimi pale kwenu mimi nakuja kupiga muziki bure. Umeona watu wote wanakuja pale? Wewe, chef, shanza na wewe nitakupa lako, tutakulipa tuna shobo hizo. Niende wapi na wewe nishakwa maji tulize. Sio umenielewa? Wewe njoo upige kidunchu tu, yani kidunchu kimoja tu. Tutakulipa bwana wewe. Mimi pesa ya nini mwanzako? Mimi pesa ya nini mwanzako? Nataka kitu kidogo tu, mwa pesa. Pesa na kudandua bora nini bwana? Pesa makaratasi tu bwana. Mi kwa nina kosa laza dunia na nini? Na nini? Nini jeje?
Na nini? Nimemtajia DJ Malokole, nimemtajia DJ mwanangu DJ Cobra, nimemtajia na ma DJ kibao, Starboy nimemtajia, anakuja Starboy, lakini mtoto hata kulegeza nyonga hataki, kakaza uso kama analamba togwa. Na nini mimi jamani, nani kidogo tu kunipa tu nafanya kidogo tu nampiga mziki bure. Na nini mimi? Na nini mimi? Sasa lakini nashukuru nimepata umbea. Nimepata umbea. Na umbea na upeleka kule nenda kupata msambwata kwa ule mtoto. Sasa umbea siwezi kuulazia damu, ni upeleke mazima. Nasikia nyee, nasikia nyee, pesi juu niweke. Nyee, nasikia nyee, sijui niweke. Sijui niweke. Cheupe. Cheupe. Na kusikia tokea huko, hayo unataka kuiwekea wapi? Hapa. Ah. Uona jizimisha data eh? Unaona unanibudu eh? Unaniweza, si ndio eh? Hmm? Asubuhi asubuhi nyumbani kwangu. Mimi na wewe tuna miadi ya kufuatana nyumbani. Tangu lini wewe ukaja nyumbani kwangu? Unaniweza sana, si ndio? Jamani cheupe wangu, jamani. Cheupe. Yaani unakuja kuja kana kwamba kodi hapa wewe unaijua yani. Yaani wewe kama milo hapa yani. Wewe, wewe. Jamani cheupe wangu. Hakuna cha cheupe. Tuna miadi ya kufuatana fatana nyumbani hapa mimi na wewe. Jamani. Kwa nini nimekuja natukana hapa? Nimekuja hapa kama mshange cheupe wangu na wewe kidogo uonekane mtu. DJ kaja hivi kama hivi hapa wamekuja wao DJ kaja hapa wewe. Kumbe atembea na DJ usikia. Basi unaacha basi na mimi jikoshikoshi. Jamani nimekuja kwa flow hata kunyaribia siku, hata kunyaribia muda wangu. Eh? Jamani, kwa mimi nimekosa kitu gani jamani? Kuiweka tu, kuiweka jamani, kuweka. Geuka kaiweke mbele. Imenishuka shuu. Shuu, shuu, shuu. Nimeingiza gu. Sikiliza chope wangu. Unajua mlamu usichokielewa. Mapenzi na uchafu ndio kutama kusudi. Ili mradi umwagike na kufanya moyo umie. Mimi Isiaka kutoka ndani ya upungu wa moyo wangu, wala sikumtamani dada yako, na kulithibitisha hilo niliweka mahusiano yangu bayana, nikasema nisiendelee kufanya dhambi, nikawa mwazi kwa familia yangu mpaka pale tulipofikia. Nikasema itoshi tena. Ni bora lijambo nilipeleke kwa haraka. Kwa sababu sisi vijana. Au mimi kijana. Nina matamanio. Eti leo. Mwanamke wa maisha yangu. Mwanamke wa ndoto zangu. Ananiambia narudi kwa mwanaume wake wa zamani. Mapenzi yako wapi? Nazandani. Ndege wako ameshaingia tunduni. Awe, kweli? Hiyo umependa? Hayo mimi naitaka pia. Kweli mimi nitakuongezea bapa kwenye hiyo nyepesi unaoisikia. Eh? Eh. Wa, yeah. Jeje on my way. Wa. Wewe jeje? Wewe sasa umepataje? Mbona umepata nyepesi hivyo? Maana mimi nilizichimba. Mimi nilizitafuta. Yaani sikuzipata. Haya wewe umezipataje? Mimi mwenzako mtandao wangu mkubwa. Mimi na mtandao mkubwa kwenye kijiji hiki. Sio kijiji hiki tu. Mimi hata nikiingia Dar es Salaam pale. Nikiingia Dar es Salaam pale mimi pale na mtandao mkubwa, usinichukulie poa. Mimi na mtandao mkubwa, DJ mkubwa anajulikana, superstar, handsome boy wa kijiji hiki. Utanitaka. Kwa mimi nimezichimba za ndani ndani kwenye mashimo ya panya, kwenye mashimo ya nini sijui, kuna dudu anaitwa nguchilo. Nimevichimba chimba kwenye nguchilo. Kuja kubwagia. Ninayo. Haya nibwagie, nibwagie. Unasikia kimuhe muhe? Unawashwa Nikitumbo. Unapenda mambo hayo. Napenda hayo mambo kuliko hata kula. Yaani mwanzo ukinipa mambo hayo na ukinipa pale misosi mizagazaga na ukinipa hapo. Ah, mimi naenda kwenye kipochi manyoya. Ehe. Bwana.
Ismaili anataka kumuoa mdogo wake Mbunga ambaye ni Jessica. Kwa hiyo Jessica anataka kuolewa na mume wetu, si ndio? Mume wetu? Mtuongee kama tutakiona sasa. Hii jambo lishatokea. Na zile pesa tulishaanza maandalizi kwa ajili ya harusi. Sidhani kama sasa hivi itakuwa na hela kuishia. Unajua pesa haiwezi kuvunja udugu uliowekwa baina yangu mimi na wewe. Wewe Mbunga, kwangu mimi utabaki kuwa kaka, lakini pia utabaki kuwa shemeji, kwa sababu ule ushemeji haufutiki. Yale maandalizi yote tulikuwa tunafanya, tulishirikiana mimi na wewe. Sasa basi, hizo pesa wazitafute, tukizipata ima kunipa mimi angalau watatu sadaka basi msikitini, ili kesho mimi nikaenda kwa Mwenyezi Mungu niwekewe fungu langu, ili nitengeneze pepo yangu nzuri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu niliamini kabisa ndoa ni nusu ya dini. Mimi nilikataa vitu vyote kuvifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tusikurubie kabisa zina. Lakini ulimwengu uko wapi? Lakini usha siku binti amempata mwanzia, hata narudi kwa wanaume wake ambaye. Sasa nisikiliza, mimi kwangu ni deni, nitaendelea kulima vibarua, nitakupatia pesa yako. Yapitia haya magumu ila atakwisha. Dawa ya ndoa. Sasa na wale upelekwe wapi na ufupiwe na mapengo hayo? Nishtuka ujue. Au unaona kwa mpalange kwa mama kibonge? Cheupe wangu. Mimi na malinda koo. Mtaolewaje? Nini shtuka, tumshtuku wa moyo. Nilijua na yule anataka kuolewa, au umeolewa naye. Hapo nikashtuka chupi wangu naye tena anataka kuolewa na yule midevu. Sasa umezipataje pataje lakini hizi habari? Bwana hizo habari? Hizo habari bwana, mimi alikuja yule mdogo wake Ismail. Ofisini kwangu pale kwa anataka muziki. Wao wanasema buzuki ya udundo, kigodoro. Niko ndio unataka kigodoro, unataka kuolewa. Akaniambia, siolewi mimi. Kama uolewi wewe, nani anaolewa? Ando akaniambia bwana, kakaangu Ismaili anataka kuoa mtu mwingine ambaye anataka kumuoa mdogo wake Mbunga ambaye ni nani? Ni Jessica. Akasema wewe nikasema basi sawa, haina shida, imeisha. Kumbe na langu jambo na nimepata dili pale pale. Umeona mambo hayo? Umeona mambo yalivyoingiliana hayo? Hapo sasa umeua. Yaani wewe umecheza kama pele. Hapo imekwisha habari. Sasa mimi ninachokuomba, wewe fanya kwenda. Maana hizi habari nilikutuma wewe na mwenyewe nilikuwa nimetumwa. Kwa nini nisipeleka huko? Yaani hapa tulikuwa tunatumana. Sema ndio vizuri Kwa wewe nenda na mimi niende huko. Yaani naba kukaliki. Na kama unavyonijua mimi kukisha kwa asubuhi tu kwangu mambo ni hivi. Mambo ni mengi muda mchache. Nenda. Wewe. Tumalizana mimi na yeye baba. Nini? Mimi unaniachaje sasa? Kama ulivyokuja, kwa nini ulikuja mpaka nikuachaje? Hivi una kichwa cha kuku eh? Uisaulisha. Mimi na wewe cheupe, Tumepanga vizuri. Umenipa nikikuletea habari unanipa mzigo. Sasa unataka kuondoka, huo mzigo unanipa saa ngapi tena? Sasa nawe jibu unapata taabu. Mzigo bado uko bandarini na hujafika kijiji hichi. Ukifika mimi nakugea tu na kupigia simu. Na kama simu yangu, jue mzigo ushafika kijiji hichi. Mimi sitaki huo mzigo bandarini. Huo mzigo bandarini, wacha baki huko kwa bandarini. Mimi nataka mzigo wako wewe, jamani cheupe wangu, my dear, Ni sweet. Mimi nataka huo mzigo wako kwa wewe. Mzigo bandarini achana nao. Kae huko kwa bandarini, uoze ufanyeje? Au basi, lasha kumsoma tusi. Lasha kumsoma tusi. Tuingie hata mudani kwako. Koma! Usijifanye wewe beti powerful. Unaniona vizuri? Afu na kunogea mambo haya. Au kwa sababu ndani kuahidi miuno tena? Ndio.
Kwanza unachonichanganya, mimi nilikuwa kutuna miadi saa ngapi? Uliniambia saa 10. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 3 kuendea saa 2 kuendea saa 3. Nani mwenye kichwa cha kuku hapa kati yetu? Eh? Yaani wewe unaferigi hapo. Nikikwambia saa 10 unakuja saa 1, nikikwambia saa 12 unakuja saa 1. Sitaki hiyo tabia. Nenda njoo saa 10. Tena unalazisha damu. Hebu ngoje basi. Mimi nasikia nyee. Nyepesi sijini iweke. Nitakuongezea Kaivant. Cheupe. Oh, cheupe, wewe cheupe. Mimi nakwambiaje? Wewe nenda. Wewe nenda lakini mimi nakwambia hapa mimi siondoki hapa. Sasa wewe unabaki hapo. Wewe baki. Lakini hizo milioni 2 zangu ole wako nisizikute huko ndani. Nataka kwenda kutunza huko na rudisha madeni ya watu nilokula. Sasa wewe chukua. Utaona nitakachokufanya. Pengo wewe. Milioni 2 humu? Mama, sitaki kesi. Nafunga mlango sikai humu hivi. Naondoka. Hamna milioni 2 wala nini? Sema tu unaninyima utamu. Yule kwenye mikorosho unabatiza kwenye mkorosho tunamalizana hapo. Yaani wewe nikiingia na endane na chana hadi neti. Na nini mimi jeje na nini mimi na nini mimi kwenye ubongo wangu na nini mimi jamani ai na nini jeje hey mbona msitimizi muda akiniambia nije saa 5 mimi nakuja saa 2 nikiambia nije saa 9 mimi nakuja saa 12 yani napotea ni mradi tu na nini mimi na nini jeje nimerogwa mtu wa watu kaangaika katoa mahali kapeleka posa wewe unaninginika umalaya tu kuoga chefu mimi nilijua nda kumoa mtu kigoli mtu singo kumbe huyu na kwa taarifa yako huyu unajitafutia matatizo yatakukuta makubwa hautodumu hapa namuona kila kitu na huyu yuko pwa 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 kwa nini pwa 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 namuona. Namuona mwili mzima. Fa! Hebu toka mwandani basi na wewe. Jamani taratibu. Mbona hivyo jamani? Besa. Unataka kunivunjia mlango? Ha! Ale! Kigoma hicho? Kigoma? Kumbe nini? Yaani hapa tena kama unanazisha damu. Presha umepima lakini? Ndio. Unajifungua lini? Ah bado na wewe mbona hivyo niambie? Bado. Kwa hiyo hapo uko sawa. Si ndio shoga yangu? Si uniambie jamani. Zile siku hizi 2 zimezaa matunda. Kivipi? Mtumi wako mimi nishamfahamu. Mfahamu? Eh, nachelewesha. Hem subiri kwa. Ah, tulia mama. Tulia kwanza. Tulia nifunge ile tumbo shoga yangu. Jambo hilo zito. Nakwambia je shoga yangu? Walichonifukuzia mjini nitafukuzwa na kijiji hichi. Eh, umemjua niambie kwa nani jamani niambie. Mdogo wake mboga. Amangana. Mimi sielewi. Sipi kwa nikwambie. Nilikuuliza pressure iko sawa ukasema iko sawia. Sasa nini? Subiri kwanza kijana. Subiri. Mdogo wake mbunga na mjua mimi au mwingine? Kwa nini unamjua? Mimi namjua mdogo wake Mbunga. Mdogo wake Mbunga alikuwa mwanamkeke wa zamani mume wangu. Kwa hiyo yeye anajifanya yeye ex ameumisi utamu, si ndio? Anataka kurudi kwa bwana. Mdogo, subiri kwanza. Usubiri nini? Kwani mmeo yupo? Subiri nifunge mlango jamani. Subiri mpenzi. Subiri kwanza. Wewe bwana achana na hizo ndaga, tuwezi mtoto kujifungulia watu bwana. Dawa ya ndoa. Hey aya. Hey aya. Kweli umezamilia na una nia ya kutaka kuoa. Kwa kuwa wewe ni kijana wetu, wewe ni familia yetu. Mizimu ya ukoo inakutambua. Inabidi tukusaidie. Hey aya. Tutakusaidia. Hey aya. Hey aya. Hey aya. Utaoa na sherehe itakuwa pambe. Sherehe itafana. Watu watakula ubwabwa. Watu wa Uswahilini watakula mpaka wataweka wali kwenye mashati. Du. Na leo amini kilichotokea. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Kwa sababu unachukuliaje yani? Yaani tumefika bado unaendelea kufagia fagia na utuani. Unadharau eh?
Na unachokifagia unafagia nini hapa? Wewe una usafi gani wewe? Eh? Shoga yangu. Yule jambazi kuu, mtumi wako ndo huyu. Huyu ndio mwizi wa mumeo, ndo huyu. Kwa hiyo, mmetoka kwa kwenu asubuhi yote mje majumbani kwa watu kufanya mahubiri. Maana siwaelewi mmekuja hai hai kwenye miji ya watu asubuhi asubuhi. Wewe hapa uliyemwona mchungaji hapa labda nani kwa mfano? Sisi tumekufuata wewe kukukomesha kuiba wanaume za watu. Unielewa? Wewe umeshinda kutulia kwenu? Umeshinda kukaa kwako? Au wewe ndio Radio X umemisi utamu? Unataka kurudi tena kwa wanaume za watu? Eh? Umechelewa mwanakombo. Umalaya tutakuoga ujui. Mimi sijui kuoga. Wewe unajua kuoga? Wewe mwenyewe hapo ulipo bado unanuka jasho la kwapa. Yaani huwezi kujisafisha. Bado unanuka kwapa la jasho wewe. Wewe tulia. Wewe chunga mdomo wako. Maneno yanayotoka kinywani kwako uyafikirie mara mbili mbili. Chunga mdomo wako. Naongea na kizibo. Chupa naomba utulie. Sawa? Unavyolianzisha ujue na kulimaliza. Hapo hapo chupa nani na mfuniko ni nani? Nadhani majibu unayo. Usifanye kazi ya kanisa ya kujieleza sana. Mbwa wewe mbwa. Umesikia? Mbwa mwenyewe. Wewe ni mtoto mdogo sana. Yaani hata ubwa wa shingo haujakuisha. Huyo unaitaka kumuoa ni nani? Ah, kwanza mimi binafsi babu nimefurahi kwa kuweza kuona kama mnaniunga mkono katika hili. Na mwanamke ambaye anataka kumuoa anaitwa Jessica. Jessica bin nani? Jessica bin Makudubela. Ngoja tumwangalie. Haya. Tumzumu. Tumchungulie. Tuangalie nyota yako na yake zinaendana. Kisha muoane. Kama haziendani, tunamfunga. Mkioana ni shangwe, awe anakusikiliza. Wakulu, wakulungwa, tunamchunguza Jessica. Wakulu. Ujui ulitendalo, ujui ulifatalo. Sijui unanielewa vizuri eh. Mume anauma vibaya. Na yule ulimla ukamwacha. Nikasafisha makombo yako. Umeona anang'aa sasa hivi, umerudiana naye. Mbwa wewe. Si ndio eh? Bile ni sufuria ambalo mimi nililipikia. Nikaona silihitaji, nikalitupa jalalani. Wewe ukalichukua, ukalisafisha. Lakini sufuria lilivyokuwa na dharau, lisivyokuwa na heshima, likarudi kule kule. Lilipotupwa mwanzo, likarudi tena kwenda kuomba hifadhi. Wewe chunga mdomo wako. Tena naomba uchunge na ukome lile sasa sufuria. Yule ni binadamu. Kama sufuria yote ingekuwa natupwa, basi dunia nzima ingejaa. Upo eh? Lakini yule sasa sufuria ni binadamu. Ndio maana hapatikani kwa mtu mwingine yoyote, anapatikana hapa kwangu. Sio umeelewa vizuri eh? Kilichokufanya yani wewe kilichokukuza wewe ni kukimbilia tu wanaume haraka. Lakini bado mdogo sana. Hujalijua hii dunia iko, hujalijua inavyoenda wala inavyozama. Wolo yeye umefaidika nini? Si ndio maana mume wako akakuacha, kanifuata mimi kwa sababu wewe kaona kuna vitu humtoshelezi. Besi unamwona? Anatamani. Unamwona? Unamwona? Wewe. Faa. Hebu niachie bana. Faa bana. Besi niache, niache mimi, unajua uchungu mwanaume wangu, niache. Nataka nifumue sura hii. Faa. Faa. Wewe. Ah. Nitakuharibu hiyo sura yako. Side file. Nitakuharibu. Wewe unajua uchungu mwanaume wangu besa. Ngoja nimwalibu sura. Uyaingia suu yake, mtamwalimu. Faa. Sikiza ni kuambie faa. Mimi kuishi mkijijini hapa bila amani sitake. Beza kukimbiza kukimbiza na mapanga sitake. Kakake unamjua. Uyo ana nguvu ya kakake, nguvu ya dola ya kakake. Mimi, mtaudi mjini sasa hivi. Hata leo inaundoka. Tuondoke. Unamuona? Unamuona mfanya? Ni uko siku. Unamuona mfanya? Unamuona besa mina kwa mwana mwana mkutana zareu sana. Ungenia chame ni alimu suu yake hii. Nakuambiaje mimi tuondoke shoga. We mimi naomba tutwende. Uyo kakake unamfahamu. Alafu. Nisikilize ni wambieni. Wewe, mama, huyu si mke wa mtu huyu. Eh? Huyu mke wa mtu ametolewa mahali anataka kuolewa. Unanengeneka na wake za watu, eh. Unaleta shobo, eh. Huyu si mke wa mtu huyu ametolewa mahali na posa tu. Bado hajafunga ndoa. Sasa mtu katolewa mahali, huyo ni mke wa mtu. Acha shobo na mke wa mtu. Utawekwa. Utawekwa kwenye kundi la wapenda nao. Unapenda penda mapenzi. Unanengeneka, acha umalaya. Mtu wa watu kaangaika, katoa mahali, kapeleka posa. Unanengeneka, umalaya tu. Kuoga, chefu.
Mimi nilijua nda kumoa mtu kigoli, mtu single. Kumbe huyu, na kwa taarifa yako huyu unajitafutia matatizo. Yata kukuta makubwa, hautodumu. Hapa namuona kila kitu. Na huyu yuko pwa pwa pwa. Mbonini? Pwa pwa pwa. Namuona. Namuona mwili mzima. Lakini babu, kwa nini mimi na wewe tukianzaga huwa tumalizi? Eh? Kwa nini huwa tumalizi vizuri? Nimekuambia kwamba huyo si mke wa mtu. Huyo katolewa posa na mahari peke yake. Kisheria ya dini si mpaka ubani uende juu ndo mke wa mtu huyo? Acha ujinga wewe. Acha shobo. Huyu ni mke wa mtu. Kama katolewa mahari, hilo ni jasho la mtu. Mtu ana haki yake. Wewe unatafuta jeneza. Unataka kufa. Eh? We kaburi linakuita. Na kwa taarifa yako makaburi ni siku hizi wameboresha. Ukiingia kwenye kaburi wamekuletea gypsum tiles choo ndani. Wewe unapotea. Unawekewa na king'amuzi chako na wifi bure makaburini. Unataka msalaba ukae juu yako. Acha shobo. Mlo acha kazi zenu mkaja majumbani kwa watu asubuhi asubuhi kufanya mahubiri. Kama tupo kwenye injili. Mimi niwashauri tu kitu. Muda mlo upoteze huo mngefua chupi zenu. Ingekuwa nzuri sana. Kwa sababu mlipo hapo bado mnanuka majasho ya kwapa. Hamjui hata kusafisha kwapa zenu. Lakini mmetoka huko. Mje mtuletee shombo barazani hapo uwanjani kwetu. Ili mradi tu tujisikie vibaya watu. Si ndio? Alafu mimi sitishiwi nyao. Anatishonya unani? Wewe. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi sawa, hatujui kufua chupi. Lakini na wewe pia hujui kufua chupi mwanamke. Ungekuwa unajua kufua chupi, sasa hivi ungekuwa umeshaolewa. Lakini sisi ambao hatujui kufua chupi, tuna wanaume zetu. Na wewe ndio unalala nao. Kwa hiyo wewe naye pia mchafu. Wao na sisi wachafu wanakuletea na wewe uchafu. Wao na yeye ni mchafu vile vile. Kama uko kwenye ndoa sutulie. Acha magasiri yako. Chapa unatoka kama sikiza nikwambie bwana. Huyu subiri kwa kaka yake. Subiri kwa. Wewe sikiza bwana, mimi naondoka na kuacha. Hili halijaisha. Leo upo kwenu. Ninashindwa kufanya kitu chochote. Lakini kama ungekuwa nje hapa, ningeharibu hiyo sura yako. Ningeanza viwembe nione unacholinga kitu gani. Ni kwa sababu tu hapa kwenu, kwa sababu hapa kwenu. Na kaka yako anatembea na mapanga. Ingekuwa hatembei na mapanga, ningekuharibu sura yako. Haribu? Na kingine. Haribu. Subiri. Afu sitishiwi nyani. Sawa, mimi sitishiwi. Tutakutana. Mimi sitishiwi. Tena nakwambia hivi. Fanya maneno mengi ya nini? Wewe unakuwa kama mwimba taarabu. Sikiliza nikwambie wewe. Endeleza na huo malaya wako. Lakini usiingie kwenye anga zangu. Ukiingia kwenye anga zangu, nitakuonyesha hii dunia ina rangi ngapi. Na zinazunguka kwa muda gani? Yaani wewe huwezi kunitisha mimi. Umalaya, malaya shangazi yako. Mume. Huyo mume usingetulia naye nyumbani. Mume wako mwenyewe ndo ana kilanga, afu sina shida na wewe mwanaume wako. Anajileta mwenyewe. Eti niachie mume wangu. Afu yule dada yaani ningempiga lile tumbo lake jamani. Watu ukiwa wakikuona mpole wanakuchukulia poa poa tu, yani wakiona uongea wanakuchukulia mdhaifu. Eti kaja na yule chawa jamani. Machawa nao wana kazi mjini hapa. Sijui analipwa nini. Dawa ya ndoa. Unaning'ineka. Nakwambiaje, huyu huwezi kumoa. Habadani, hasilani umoi. Never ever Adam na Hawa. Huwezi kumoa kamwe. Ah, mimi ndo nimeshaamua kwamba hivi Jessica ndio mwanamke ambaye nitamuongeza. Jessica ndio mke wangu wa pili. Kwa hiyo kama nyinyi mpo na mimi basi, lakini mimi ndo nimeshaamua hivyo. Huyu Kalisi, uko wao ni wakimalaya malaya. Na mizimu ya ukoi haitaki malaya malaya, haitaki uchafu. Hapo ulipo unanuka janaba. Acha kuendekeza mapenzi, tafuta hela. Siwezi kukusaidia juu ya hili. Na huyu hautomoa habadani. Kamu. Naweza kumuoa Jessica. Uwezi kumuoa. Naweza kumuoa. Uwezi kumuoa. Naweza kumuoa. Uwezi. Uwezi kumuoa. Naweza kumuoa. Uwezi. Ukimuoa huyu nakunya mafungu mafungu hapa mpaka Nairobi. Ukimuoa huyu. Niite dogi. Niite hu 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 hu.
Ukimuoa huyu nitalia kama mbwa koko. Uwezi kumuoa. Hasilani. Never ever Adam na Hawa. Kamwe. Malaya tu, chefu. Mendo jeje, sijawahi kwenda na muda hata kidogo. Kila nikimwahidi dem waga na bishana na muda jamani. Mendo jeje, huwa nakulaga kwa macho. Kwa macho, kila nikimwona naishia kumtazama. Wow. Eh, mipisho huko. Asa unakuja mda ujue kama baba yupo au? Sasa wewe, baba yako una upiri wangu mimi. Kipi kitu muhimu? Niambie. Hivyo una akili timamu wewe? Tumeenda leo tufike pale saa ngapi? Mimi nimekuja tangu saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 nakusubiri leo. Ningekaa mda wote pale nikuwa najua hapa baba leo ipo nyumbani. Ningekuja kufika saa ngapi mimi? Alafu nakapa upiri upiri sabuni sizipo kanue. Wewe unasema ngoja. Eh, ngoja ni mzuri kuliko haraka haraka haina baraka. Eh, wewe ungetulia pale ukisubiri pale ukinisubiri ungeniona mimi nimefika pale. Eh? Yaani nimekuja pale nimesikia tu harufu tu. Upiru si wapi umeenda? Eh? Sasa sikiliza. Mimi nikwambia nikwambie. Mimi nimechelewa lakini sijachelewa kwa kupenda. Ni bahati mbaya. Hivi naenda kupiga muziki huko. Nimetoka nimepiga muziki wakati wa kurudi sasa bwana njiani mvua ukanyesha. Sasa njia ina matope, ina michanga. Yaani gari limenasa, nakwambia gari limenasa. Weka si majani, weka mirunda, weka mijito, weka ni gari itaki kwenda. Hii mikira ingia ikiingia hii. Gari yani inataka tu kurudi nyuma, inataka kutupindua. Nikona sio kwetu. Kachukua mispika yetu tukabeba kichwani. Sasa nafika nyumbani tunaona harufu, naona viatu vyako, chanjo ya viatu, nikona ndembo alikuja. Ndio hivyo ndio nimetia timu. Kwa mziki wewe unataka kuniambia ulibeba mgongoni kwa kimo hiko, ukabeba ule mziki mgongoni ungekuwa mzima wewe. Yaani tatizo lako unashindwa kwenda na muda. Mimi hapa siwezi kutoka. Hapa kama vipi wewe kesho? Muda ushachelewa. Mimi sio di nyumbani tena hapa nataka nikapike hivyo. Tena naomba tu uende basi sijakukuta. Njesa. Njoo. Sema mniache na wewe. Na tumekubaliana vitu vitoka nyumbani. Alafu tunafika pale unanigeuka. Shoke. Sisi yule atumwezi. Ni yule pale ana nguvu ya dola kaka yake. Wewe kaka yake umjui? Kaka yake hakuna siye mjua hapa kijijini. Kaka yake ni mtu wa mapanga malungu, yeye anajifanyia ndio yeye kontondo. Yeye anakuambia msala, ndio yeye anakuambia ile ndio namna gani vipi mwanzo? Mimi na mapanga wapi na wapi? Shoga wangu ungeniacha mimi ningemchana kaza viombe ningempiga hata kichwa kimoja kwenye sura yake na ulingia ile. Sasa wewe unanikataza, unanikataza nini? Mimi sitasiogopi mapanga. Ila mimi huu mwili bado laini. Kuchana kati sina kovu hata kimoja. Siwezi shoga yangu. Mimi nakujua shoga yangu muoga. Wewe muoga pale utapigwa, lakini ungeniachia mimi na nguvu. Wewe unakuja una mdomo tu shoga yangu. Shoga yangu. Mimi yule naanzaje kumwacha? Mimi mwenyewe nina hasira naye na uchungu naye. Yaani anatuchukulia mwanaume wetu vivi. Anatuchukulia baby wetu, baba mtu wetu. Mimi na uchungu naye yule pale, yaani ashukuru kaka yake. Besa. Besa. Besa nakuja tena mara tatu. Nini tena sasa mwanangu? Eti mume wetu. Kivipi? Asa shoga yangu ndugu, si ulimi hauna mfupa. Ulimi hauna mfupa kwenye mume wetu. Mbona mengine hujataeleza kwenye ulimi wako? Lakini hata hivyo sasa yule si shemeji, yule shemeji mimi yule pale alali yangu tu mimi na nimesema weka mfupa hapo. Basi shoga yangu. Basi. Bali za kwa mume wetu sitaki. Jichunge. Basi shoga yangu, mimi sikuwa na maana hiyo atugombane atufanyeje pa shoga yangu. Nicho kwa nakwambia mimi hapa ninakusubiria hapa yule pesa atushindwe. Yule mtoto mdogo sana kwetu na tunamudu tunamweza. Si umeelewa? Yaani yule pale atuongei naye. Sisi tunamtengeneza tunampika. Si umeshanielewa? Yaani yule pale yule tuna Sabuni zipo za 100 kanunua ujichue huko mbele ya safari upulo wako kalale nao huko mimi hapa stoki. Sababu mwenyewe unashinda kwenda na muda. Hili baa ugundu. Sasa wewe kuwa na huruma. Mambo ya sabuni hayo jau. Hayo mambo ya sabuni unapata dhambi kwa Mungu. Alafu sasa uweze ukapita sehemu utasikia tu baba. Watu wanakushangilia tu. Watoto wadogo wanakushangilia tu hujui. Kwa nini wanishangilia? Kumbe wanao ndio walikuwa wanatupa chooni na sabuni. Sio vizuri ni stili mwanamwenzio. Kidunchu tu yani mwanzo kidunchu yani ukinipa tu. Mwanzo mimi napenda kulizika. Yaani mimi kama sindano nikigusisha tu ile hivi tu. Kidamu kikitoka tu nywi. Bas. Yaani mimi nalizika mapema tu nalizika najijua mwenyewe mimi.
We, kwa utamuoni uliokuwa nao mimi, wewe utaninganganiia ninavyokuja. Yaani naona utaniganda kama ruba. Utataka nilale huko kwa hata sitaki mwenzangu nenda tu kesho, hapa tukangampike baba. Tena naomba utoke sijakatoka pa nje. Ah, kama mwenzangu nenda tu baba sijakatoka. Mimi kama kuku kidogo. Sitaki nenda bwana jeje kesho bwana. Baba atakuja bwana. Ah. Nikigusa tu mimi nagusa tu. Na nini? Kukigusa tu kitu. Kama nani kama na choma ndana tu twika. Kidam kwa basi. Na nini mwa? Totulile. Ile toto kama unakunywa chai na chapati lile ukilipata lile. Na nini mimi jeje? Na nini kwa nini na nini? Mbona kila kitu kwangu kinaenda ovyo ovyo? Yaani toto nimekuja ni ghetto. Kuli mniachia tu harufu. Ananiambia nikachukue sabuni. Eti kwa nini mimi na shida gani? Kwa nini mimi nyota yangu ya sabuni? Ah, sio kweli. Na nini? Mama we, sijui nilie. Aise. Kiboko. Sema poa. Leo si mtego umefyatuka vibaya. Kakata kamba ya mtego. Na nini? Wewe. Basi njoo chukua 12,000 ya soda. Wewe tena. Mambo haya. Sito tunamtengeneza. Sasa mambo haya kwenye ugomvi yanahusiana vipi? Sawa wewe unamweza yule? Mimi dada yake ile ningetaka leo tumpige. Kama sisi tungemvita tungechukua vibe tungemchana na sura yake. Damu inatoka. Mimi nasema ungelizika. Lakini habari ya hivi inahusiana vipi tena hapa? Imekuja je kujaja hapa? Sasa wewe na mimba wewe kuweza. Sasa mbona tena inakujaje tena? Shoga yangu, mimi ninachokuambia ndicho hicho. Sijui umeshanielewa vizuri. Yule tunamtengeneza. Kama kumvimbisha, kama kum tunajua sisi tukapompengeneza sisi lakini kwa ngumi sisi hatumwezi. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Shoga, Jessica anachezea bahati. Jessica ukataa mahari kurudisha. Ndugu usiongee. Yaani usiongee kuhusu kuchezea bahati. Yaani kama ni bahati kuchezea, yule kafikia mwisho. Yaani anaichezea makida. Namuonea hadi huruma. Ndoa ilivyokuwa ngumu sasa hivi. Unapata mtu akukutolea mahari unamchezea. Ndugu, mimi nimekaa muda wote hapa kijijini naisaka ndoa, naitafuta ndoa pamoja na kudanga kote huku. Mara kesho nipo na Hasani mama. Kesho kutwa nipo na Juma, kesho kutwa nipo na Ismaili, kesho kutwa sijui nipo na Musa. Lakini sijapata hata yule wa kuja kuniongopea akasema, "Ipti, nataka nikuoe." Hata kinafiki. Hata hicho kibarua cha mimi hata bure nipo tayari kwenda, lakini hakuna hata mmoja ambaye amekuja kunitolea barua. Upo mama? Ngoja uone atakavyosota mtaani. Tena kapata bahati yule dada. Kapata bahati. Mela yake mwamwamwa. Mela timtim. Mimi mpaka ziwa hili linashuka naanza kufanana na vijola. Mbona leo umekuja hauna furaha? Mhm. Mbona kama vile kuna kitu kinakutatiza? Nini shida kimezi changu? Nakuaje na laa na ikiwa wewe sio ulimtuma mkeo na ule shoga yake wamekuja nyumbani wamenichamba. Mke wangu mtarajiwa. Binafsi mimi sijamtuma mke wangu wala shoga yake kuja kukuchamba. Naomba unielewe katika hilo. Na kwani wao wamesema nini walipofika nyumbani kwenu? Wameniambia mimi malaya. Niachane na wanaume za watu. Wewe malaya? Wameniambia mimi malaya niachane na wewe. Sijai kupata ndoa hata mwaka mmoja. Hata kusomesha dada mambo naombea wangu. Sembuseolo kwa malaya ndio umekosa. Shoga ndoa bahati. Na ule bahati kaichezea. Nakwambiaje? Mbuzi maskini azai. Na hata akizaa na za dume anda kuzalisha shamba. Sehemu nyingine anda kutoa mbegu sehemu nyingine. Ndio shoga yetu Jessica leo mkuta.
Yaani kiukweli natamani kama yule dada nifike nimwambieje, unajua? Mm-hmm. We kubali. Yaani kubali usirudishe hizo mahali ndoa. Yaani natamani hata niwe kungwi wake basi. Chimami, yote achana nayo. Ngoja nikupe la 9 hiki. Kuna lipi tena? Nipe la 10 udugu wangu we. Dada yake Ismail. Nisamehe mimi mwanamke wangu kwa maneno machafu ambayo amekupatia. Binafsi yameniumiza sana, na nakuomba usipende kutumia nguvu nyingi kwa ajibu ya pumbavu. Tambua kuwa mimi nakupenda na tunapendana. Kwa maneno yao ambayo amekwambia, wewe upo tayari kuniacha mimi? Mimi sipo tayari kuachana na wewe. Lakini mimi wasije tena kunichamba. Na mimi nitawachamba. Siku nyingine usitumie nguvu zako kuchambana na watu. Unaachana nao tu. Sawa. Ila siku nyingine wakija, mimi nitawachamba. Usiwachambe, achana nao. Achana nao kabisa. Sawa. Sawa, nimekuelewa, lakini walivyokuja niliwachamba kidogo. Wana kitu cha kuniambia? Nakupenda tu. Nakupenda pia. Sawa. Nimechoka utani kwenye mapoli hivi, natamani hizi raha ni wanazipata tukiwa ndani. Muda si mrefu tutakuwa pamoja. Yaani udada yake Ismail anavyojimwaga, anajiningina ningina. Kijiji kizima hiki. Shule ya kakake itakuwa shughuli pambe. Watu mtakula mama, mtakunywa mama. Wacha. Leo tujue tabia yako ndo siku hiyo. Mama kutaja mbege siku hiyo. Libeneke mama, siwanzuki, chibuku, mama gongo. Mambo ya hapa tu. Famasiala nini? Shoga yo siku nesubiri kodi na uvumba. Kwa sababu sina shombovu. Mi batakolewa sina ta shelea mwenzangu nishishileke. Usicheze. Ayu nazoza unabwata. Kuna ugomvi naye. Sina sudi naye mbaya shoga. Kwanza, cha kwanza, sina wivu naye. Cha pili, sina usuda naye mie. Cha tatu, nampenda kama shoga yangu, kama ninavyokupenda yeye udugu wangu. Kwa ndoa yake ndo ndoa yangu mie, au naongopa? Mume wake ndo mume wangu mie, au unasemaje udugu wangu? Shoga, tafuta mume uolewe. Tafuta mume uolewe shoga yangu. Yule pale shoga yako. Sawa? Haya, mume wa mwenzio kampalamie kitu gani? Kasoma malaya kitu gani iko? Mbona kama unaanza kunishushua tena? Mwenzangu, tafuta mume na wewe uolewe. Mume wa mwenzio sio wako wako, yule shoga yako. Ah, nyie ndio mnakuja kupigwa mabisu wa tumbo nyinyi. Mwangalie. Basi na ishege. Aka. Ami. Waenga walisema utu uzima dawa. Bwana Maponda. Hivi wewe una habari hapa, mambo yanaendelea hapa kijijini hapa, una habari nayo au una habari nayo? Habari gani tena? Bwana. Aliacha kaachwa tena. Unanichanganya. Ule msemo mawala waachani umejirudia. Jeje, unanikuna, alafu naona ghafla tu umetoa mikono yako. Niambie, kuna nini kinachoendelea? Bora sijakuelewa hapo. Nataka uwashe afu nikukule tena. Unajua mimi napenda kukuna. Unataka kunikuna? Achana na hayo mambo. Bwana Isiaka kachwa. Amemwagwa Isiaka. Pwa. Bwana? Kamwagwa. Kama mchele, alafu kuna njiwa au wanaopapania mchele. Isiaka kaachwa. Kwa hiyo imekuwaje? Bwana alishatoa barua kila kitu. Wewe mwenyewe unajua, nadhani kijijiki hakina siri. Si unamjua yule mdogo wake Mbunga? Yule mwanamke. Yose kwa mahusiano mwanzo na Ismaili. Na mambo yote hapa yanajulikana. Kwa Mbunga dada yake anamhusisha Isiaka. Gomba limepinduka. Karudi tena kwa Ismaili. Unaona picha ilivyochezwa hilo? Ismaili nasikia akapiga 1, 2, 3. Hata kafunge ndoa.
Unasemaje hapo? Ndio maana nakwambia mawala waachani, baba waachani mawala. Alafu dada yake Munga alikuwa anamtaka. Mimi mwenyewe nilikuwa namtaka. Ah. Wewe Mapunda. Ulikuwa unamtaka, unamtaka kivipi? Kiudalali au unataka kumzagamua? Kiudalali? Mzagamuo. Mzagamuo? Mke wangu. Na bema. Za size. Salama za kwako. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wajua na jana hali. Ah. Mimi namshukuru Mungu, naendelea tu vizuri. Kama unavyoniona. Mhm. Samahani mke wangu. Naomba nikuulize kitu. Bila samahani, uliza tu. Leo ulitoka hapa nyumbani? Dawa ya ndoa. Faa bana. Pesa niache, niache mimi, unajua uchungu wa mume wangu, niache. Nataka nifumwe sura hii. Mume wangu mimi sijatoka kabisa hapa nyumbani. Una uhakika juu ya maneno yako? Mume wangu na uhakika sijatoka, na maana uniamini au? Mhm. Sawa. Chakula kipo tayari? Chakula nisha kiandaa, ndio maana nikwambia sijatoka. Sio nikutengea hapa nikakuwekea ndani. Maana nimekiandaa ndani. Hapana. Tenda kula ndani. Karibu. Nisha uje nipunge punge upepo hapa. Sawa. Anavona na mpeti pete basi anajua mwenyewe nimejirudi kama nini, lakini sijajirudi. Na yule mwanamke wake yule ipo siku atanijua mimi ni nani. Na huyu siku zake zinahesabika, zinahesabika. Nasemaje? Yaani kwanza nimemwekea ile simu sijaangalia kama leo ni siku ya ngapi. Maana nasema zinahesabika huku mwenye sijazihesabu. Kwanza ngoja nikahakikishe amekula au hajala. Maana kinavyomjua mimi huyu. Sijui ngoja kwanza nikahakikishe. Dawa ya ndoa. Wasio nataka vipi kimizagamuo? Yule mdada mimi mwenyewe namtaka leo kesho. Alafu mimi nishamwambia mbona muda tu. Umeelewa? Kwa hiyo wewe unataka kuniambia unamtaka, mimi ushanichanganya. Unamtaka kivipi? Tutakosana. Ah. Umeelewa? Alafu huyu bwana Ismail, mbona malaya malaya? Yaani kakaramuka yule. Ah! Kisimpite. Ah jamani. Unajua hata mimi unajua Mapunda unajua nashangaa. Sijui umeelewa? Ismail amekuwa kizaza hapa kijijini, anawatembezea moto, anawapelekea fire. Kifimbo cheza muda wote twa twa anawapiga. Alafu kinachonishangaza mimi unajua Mapunda. Ismail mbona ana sura mbaya? Akimwangalia mgonjwa anakufa, midevu yake imekaa kama fagio la chooni, yani mikakato. Yani mishikilisi sio minini, yani imekaa pamoja, hapa moja, lakini linapendwa hilo sura mbaya. Kaka. Wale watoto wa kanda za ziwa wanapendaga kutembea na vijizizi mfukoni. Sio kweli? Ah. Sio watu wa kubishana nao kaka. Oh, kumbe ananyunyiza. Ah. Dawa ya ndoa. Wale watoto wa shirikina, wajanja, kwa sababu mababu zao walikuwa machifu. Kwa hiyo wanapewa vijidude dule, wanakuja huku, wanatembeza mizagamuo. Ndio maana. Sio kwa Ismaili yule. Kumbe wewe mchawe? Yule angekuwa pwani yule. Sawa? Tungesema kinyamkela. Kwa sababu kinakuta chenyewe kifupi, afika banda chake kifupi mwenyewe anaishi humo humo. Mwache bwana. Wenda ana upepo wake. Unajua kila mtu ana shani zake. Wenda yeye ndo baraka zake zipo kwa wanawake. Bwana, tuachane na hayo mambo yao, watajua wenyewe. Mimi hapa ninachoombea sasa hivi amomba vurugike tu, huyu afanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Yule mwanamke akae hewani, mimi nimpigie simu nishi naye. Kwa hiyo kwa akili yako unajua anamtaka kweli? Yule bwana alitokea mshua mtasha, akasema chuma hiki nakitaka. Nikapiga hesabu nikasema hapa nitapigwa dola. Si unanielewa? Nikasema hapa nitapiga nyingi. Basi nikaa nimemsogezea goma. Sio mimi mwenyewe bwana, rafiki yangu. Mimi nimeshakwambia. Sawa? Yule mtoto namtaka. Kwa hiyo mambo sijui ya doni, sijui nini, achana nayo. Sijui unanielewa? Haina shida. Nilijua pale napata midola nini, lakini kwa sababu mwanangu ameniambia baridi. Kama unataka kunipigia pande, nipigie pande mimi. Nitakukatia kule eneo langu lile la nini la mananasi na miogo. Nitakupa bwana robo hii yule mtoto akiingia kwangu. Mwanangu mwenyewe mwe. Gonga. Gonga tena.
Oya, kuja nipandishe juu mwanangu, kuna michakato hapo naenda kuifanya fanya nini? Kama unavyonijua. Mida mida tutaonana. Leo DJ nani? Nipigie ngoma ya Zuchu. Ani. Unanikosha na kuelewaga. Mwanangu mwenyewe jeje. Hey, dalali mapunda wewe. Ora. Kiuno kama unakata kuni. Nitikisie moja moja kwanza uoneshe. Utakompati yule demo. Ha? Oho. Eishe baba. Nichanganye. Hai. Wewe ngamalize miogo yangu baba. Dawa ya ndoa. Mendo jeje. Sijawahi kwenda na muda hata kidogo, kila nikimwahidi demu waga na bishana na muda jamani, mino jeje huwa nakulaga kwa macho. Kopoa kwa macho kile kingongingo kile naishi kutazama si na muda mino jeje. Mambo? Pakome! Brandi! Pakome mwenye mchezaji wa Yanga! Na kukubali? Hivi? Uli safiri, eh? Uli nulia tiketi, ya? Hini sikuwa sikuhuni yaba kijijini, hini kusaka, wewe. Mlembu wangu kenda, sikuoni kwenye vigodoro. Sikuoni kuja pale kuja kuenjoy na nisha zoe unakuja pale na marafiki zako pale mnacheka cheka pale nini tunashika shikana nini pale sasa hata sikuoni usafiri na uli hata uli katia tiketi na ni safiri unajua kama kijiji kikubwa au kila siku tuonane yawe kama maboga hapo shambani ndio bwana nyinyi watu wengine bila sisi kuwaona hatujisikii la kwenye nyoyo zetu yani wewe unaweza kuona nyoyo inapiga unajua nini eh cha njugu cha njugu. Sasa, vipi lile jibu langu lile? Jibu la kichaa lipo kwenye chama ndio unakuja kuchukua jibu na kanitoa mwanangu. Mimi si nilikutongoza. Kwa hiyo kama umetongoza? Wewe si mimi nilikutongoza kwenye mbio unanifikiria fikiria. Sasa najua kabisa siku ya leo, eh? Amna leo. Hata kidunchu tambulia kidunchu. Kwa hiyo nikufikiria mimi natoa za sensa. Au unaandikisha kama maskini kusema labda wewe ulikuja kuandikisha ndio utakajibu lako. Au ulikuja kukopa mkopo kwangu ndio utakajibu lako ujue kama hela unapata au upati, si ndio? Hivi wewe mimi utanipeleka wapi wewe? Yaani ulivo, hata ujikati toleo la ngapi? Kwanza toleo la ngapi? Mimi. Mimi toleo la kwanza. Yaani Mwenyezi Mungu mtu wa kwanza kumuumba duniani ni mimi. Yaani kama mwanamke kuzaa mtoto kifungua mimba. Yaani Mwenyezi Mungu wa kwanza kuumba ni mumbe nani? Jeje DJ. Akaniumba mimi hapa. Sababu tu alinichelewesha tu kuleta hapa duniani. Basi ndio maana akili zako zimechetuka. Huko ulipowekwa huko, Mungu tukipungua kidole na kumega na kubandika. Akipungua makalio na kumega anamweka sawa. Ndio maana umetoka hapo kama mtungi wa gesi. Yeah. Kwa nini unakutafuta fupwezio? Yaani umekaa kabisa na mwenyewe naenda safari zangu, umenisimamisha kuongea upuzupuzi yako. Alafu mimi sitaki. Kama DJ wako huko wachezea wao wapenda muziki. Mimi sipendi kigodoro. Sasa usifikie labda utakaa, mimi utakuja utanichezea. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Umenisikia eh? Mpuuzi mkubwa. Muangalie kwanza alivyo. Kava pesi utasema kava sketi ya shule. Muangalie alivyo kama mwanafunzi amkolea vile. Haya makato ya da. Au unajua wapi makato ya bichi wewe? Sasa pakome. Kama mimi mwenzako amenimega. Unajua sasa mtu akimegamega, unajua mtamu. Sasa na wewe naomba unimege kidogo, huni mongonyo. Kwa babake unanimongonyo wewe. Unanimongonyo, unanikata hapo, unafanya hivi. Unasemaje? Mimi na utamu wa sukari guru wewe. Okay, ulamba watamani. Unatamani ulambe tena, unajua zile. Kwa hiyo kazi yako DJ. Mimi napiga vinanda pote. Napiga vinanda. Unajua mimi navusubua vile nini vibiti vile. Nini. Kwa hiyo mimi napiga vinanda kote. Nitakupiga vinanda wewe. Yaani nitakupiga vinanda wewe. Kwa hiyo mwenda wazimu. Wewe unataka kumpiga vinanda nani? Tena sipendi. Iwe mwanzo na mwisho. Habari ya kijingajinga sitaki. Umenisikia mpuzi. Alafu wewe mimi utanipeleka wapi wewe? Mimi nakupeleka kwa mparange. Ah. Sasa basi kama kwa mparange, mpeleke demu wako wa kwanza sio mimi. Na wewe mimi, yani mimi uwezo wa kutembea naye sina. Hem niangalie kwanza nilivyo.
wewe mimi utanipeleka. Eh, sije kwambia unishike. Nyo. Ah. Jessica shogangu. Mimi naomba nikuachie hapa. Afu siku hizi sitaki kuita wifi maana ushakuwa zaidi ya wifi yangu. Wewe sivyo ni udugu wangu. Naomba nikuachie hapa. Ndio nyumbani kamsaidia na vikazi kazi vidogo. Wewe tena jamani. Mimi si nikajua tunafika hadi nyumbani. Sasa tena niambi unaniacha hapa. Na wewe. Nipo kutokote huko nyumbani si hapo tu jamani bado kidogo tu ufike. Wewe naenda nyumbani mimi na kazi. Nyumbani si hapo tu jamani. Twende bwana. Bwana, nenda bwana mimi sitaki. Basi wewe nenda saa. Ehe, nimekumbuka. Nilisahau kukuambia kitu. Juzi hapo si alikuja shoga yako nyumbani? Shoga yangu yupi tena? Na kwa nini aje nyumbani kwangu? Wifi yako na wewe. Kaja na udugu wake. Kitu hey. Amekuja kunichamba. Komea hapo hapo. Anataka kunipa na kichwani. Amekuja kukuchamba kisa nini? Hivyo mimi nitakupeleka wapi? Nikisema nikubebe, nikupeleke guest, mapolisi watakuja watanikamata watajua nimetembea na mwanafunzi. Upo shoga rafiki yangu? Sasa basi. Alafu vile vile nikisema mimi ndio nije kwenu, sehemu ya kulala una. Unalalia kwenye mkeka. Yeye mimi nifanye kuchikwichi kwenye mkeka. Wewe nyoko nyoko. Nini? Mimi sihali kwenye mkeka. Mimi DJ mkubwa. Natanda 6x7. 7x6. Bonge la tanda godoro lako umeliona? Sio mimi godoro la Dodoma, ile godoro linatoka mbele. Pice. Huko mjini Ujerumani huko. Bonge la godoro. Hilo unapanda na ngazi hizi tatu. Twende pale geto kalione. Mwanda wazimu. Kwa DJ mkubwa ndo kuwa na vitu wa, uweza kuwa DJ mkubwa vitu ndani ya una. Sasa basi nisikilize. Habari ya kunifuatilia fuatilia mimi sitaki. Alafu mimi mzio, mimi napenda wanaume wakubwa. Yaani mwanaume mzuri ndio nayempenda mimi. Sio wewe upo kama kidole cha mwisho. Sitaki. Vile vile upo kama mtungi wa gesi aka sitaki. Nikibadaka nikisema mpengongo utakuwa nimekupendelea. Nani umue? Mimi huoni huyu kubwa babake. Mimi nakuwa wewe. Wewe unachukulia poa. Mimi nakwambiaje mimi hapa nikifungua hapa sasa hivi kama ile bomba ya maji ile toka nyumbani naenda nyumba ile kule. Na bonge la dude, bonge la bomu. Na bomu nakulipua. Yaani mimi na bomu. Kwanza mimi natembea na vumbi la mkongo. Natembea na vumbi la mkongo, nimechanganya kule la Sudani. Yaani mimi na vumbi la mkongo nikilipaka hilo nalipaka hapa kwenye kichwa changu hiki. Nalipaka hapa. Kichwa hiki. Kichwa kinakipaka. Alafu kuna kitu fulani hivi. Nataka kuazima kwa kichwa kinakipana mbele akina nywele. Kwa babake iko niki kipaka iko. Eh? Nishakupa sifa zake. Eh? Niambi, unautaka? Unaitaka? Eh? Unaitaka nitoe? Toa, nitoe. Toa, nitoe kweli. Toa. Nina atesha hilo snake. Ushaikuona snake boy? Eh? Ushaikuona joka fulani hivi anaitwa anaconda? Eh? Eh, ngoani nitolee huku, maana nikitolea huko linatisha, linakutu. Linakutu nahitaji likuanguliwe. Fumba macho. Sifumbi. Fumba macho. Sifumbi. Kwa mtoto mdogo, utaota usiku fumba macho. Kwa nini unajiamini nini? Hmm? Si mwanamke mimi unaikuta na pensi. Bati yako. Haujabeba? Sijabeba ndio. Kibegi changu hiki kidogo. Twende geto. Una geto la kunipeka mie? Bwana nisikilize. Kwa nini wewe utaniweza? Mimi uniwezi. Upo? Em niangalie kwanza. Utaniweza? Muangalie kwanza. Sura yake ilivyokuwa mbovu. Ungeniruhusu tu niguse nikimaliza kabisa hapa hapa. Sura mbovu kama nyanya masalo. Sasa basi kwa taifa yako. Hapa kijijini mzee kuna mwanaume nampenda. Ana mwanaume wote hapa kijijini. Anaipenda na wanawake 200-300 ni Ismaili peke yake. Sasa basi nataka nikuge kazi. Nenda kamwambie Ismaili mimi nampenda. Ismaili akinipenda mimi na mimi nitakupenda. Ila usiweke 100-95 toa. Eka ni 5 tu. Mtu amekuja kunichamba mimi niachane na kaka yako. Uachane na kakaangu? Ndio. Wa kuachana na kakaangu ni yeye shetani mkubwa yule. Wifi yangu utaolewa, hajataka utaolewa na mjengeni utaingia. Sikia nikwambie, hujakiambia kisiku umemwambia mtu. Naomba tu nikalianzishe. Binti. Twende bwana na njoo vizuri. Nakasinaje? Sikia, anakuja kutibua. Imemshinda ndoki na umtibua. Mwanaume amemwachia. Alafu anakufuatafuta nini? Twende bwana. Basi kisiki cha mpingo. Najua unapenda ugomvi sana kuliko kula. Sio upoje wewe. Unajifanya gampole, mpole angu kuniambia nini sasa? Lazima nikwambie kwa sababu wewe rafiki yangu. Twende nikaanzishe. Sikaanzisha. Mpaka anaenda kuingilia. Sasa tulia. Unafikiri mimi niliwaacha? Niliwasuza?
Yaani niliwasuza, niliwasuza. Akamaliza hapo, nikamwambia haya njia mliojia ndio hiyo hiyo. Na ungeniita siku hiyo hiyo na wewe ndugu wangu wakosea, ungeniita siku hiyo hiyo alivyokufuata nyumbani ungekuja nikamfuata huko kwa bwana yake. Hmm. Wewe unapenda ugomvi kuliko kula wewe. Nishantibua. Baadaye aende nyumbani mtakuja baadaye. Yaani mtamtafuta jioni, mtamtafuta. Jamani, jamani. Kweli wifi nimepata pale. Wewe chizi, wewe chizi. Wewe chizi, chizi hilo. Wewe chizi. Na chupi kichwani yo. Hauna chupi lakini wewe chizi hujatimia akili zako mbili. Usiniletee uchizi mimi. Unaniletea uchizi mimi. Ni mwenyewe chizi. Ni chizi mwenzio. Kwa nini mimi? Yaani mimi kuadi. Mimi kuadi. Mimi kuadi. Sasa basi kula nyama nyamaza. Nando unajikataa. Upo. Wewe. Poa tu. Nyinyi mwenye nyama salo tu. Mimi maji kibao. Wewe pakome! Fanya wainama, wainuka. Ku baba yake. Ku baba yake. Da! Da! Nini mimi? Na nini mimi? Yaani paka pakome, mchezaji wa Yanga, mzee wa mikasi na mitungi. Kitentemente kile. Kinatetemeka chaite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 t
Nafeli wapi? Jeje nafeli wapi? Na nini mimi? Jeje na nini mimi? Jeje na nini mimi? Ya nini? Kizunguzungu yala. Yala we. Nijishike wapi mimi kila siku pa moto we? Au nijikatae? Nitajikataa mimi? Ah, siwezi kujikataa we. Nijikatae mwenyewe? Sio kweli. Lakini kwani huyu Ismaili? Huyu mchawi huyu. Sasa kwa nini mimi alinyima kizizi? Huyu mimi angenipa kizizi huyu Ismaili na imani kabisa. Huyu Pakome asingenichomolea. Hata Pakome anichomolee mimi Pakome. Pakome atolee mimi nje na kibaridi hiki. Wangeniozesha na ndoa ya mkeka au angekuja hapa na ndoa ya mkeka. Na kibaridi hiki niozeshe hata ndoa ya mkeka namwambia yule. Mimi ningemgia hata kama ruba yule. Sema haya yote kataka Ismaili. Kwa yule Pakome kaniambia mimi niende kwa Ismaili nikamtongozee mimi niwe kuwadi wa Ismaili. Mimi jeje. Na nini mimi jeje? Yaani kule udi jeje hadi ukuwadi. Na nini mimi jeje? Na kitu gani mimi jeje? How so some boy. Kuba babake. Yaani mtoto ningempata yule. Humo tu ningemchuchumia juu kwa juu humo tu. Humo tu ningemkusanya yule humo tu. Kuba babake. Humo tu. Ah! Wazo hili. Wazo la usiku wala mchana hili. Nite kwa mangi. Nika chukwe zangu sabuni. Mpofu kibao nijeze mkononi. Nifurie nguo nifanyeje. Ah! Lakini mara ya mwisho kufuria nguo ili nichubua mikono. Mimi ngoja nende kwa mangi nikachukue sabuni. Ndo hii na ndo saizi yangu. Na nini jeje? Sabuni chaniua. Kuba babake. Safari ngumu. Au nirudi wa mtu mimi. Ngoja nipumzike kwanza hapa hapa leo. Yaani hapa hapa siondoki popote. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Mme wangu. Mme wangu. Chakula huku tayari. Dawa ya ndoa. Mganga Mwakatobe naye anafanya yake. Anapiga nyanga ili mambo yawe mwake. Alimpa dawa. Dawa udindile. Akitupiwa madawa. Kula taratibu. Kula taratibu. Na samaki kula. Wewe mbona ule?
Mie tena kwenye kula? Ningekuwa na njia ningekula. Lakini haya pia sio mambo yangu. Hivyo vitu vyako nimekuandalia wewe peke yako. Na mimi vitu vyangu vile unavijua. Mambo ya mjini yale. Ndio mambo yangu. Kwani umeweka nazi ngapi mke wangu? Ha? Nazi ngapi unauliza tena? Huko nazi za kuuliza. Hapo nimetia kwenye wali nazi mbili, kwenye mboga nazi mbili. Vipi wewe usema kinaunga vizuri? Anavutia sana. Pia ladha yake iko vizuri. Mambo yangu hayo. Sasa hivi utakula vizuri vizuri mpaka kijijini hapa waseme eh. Ismaili huyo. Ismaili huyo kaingia. Utanenepa hatari. Kula baba. Ungemaliza kwanza huu mkia. Nimenunua bei kubwa ya samaki. Shingapi mkao? 5000 huyo. Naambia ndugu yangu Smile. Namshukuru Mungu pando, sijui kwako. Vipi lakini biashara zako nayo zinaendeleaje? Ah, biashara zinaenda, namshukuru Mungu. Anasaidia sana. Hivi. Paka sasa hivi unadai kiasi gani kwa dukani kwako? Ah, sasa hivi kipiga tathmini kama 70 hivi. Euro 70? Elfu sabini. Ile deni ni pamoja na ambalo majuzi hii dadangu anakuja kuchukua vitu. Ndio. Sawa. Na kwani mke wangu anakuja kuchukua vitu dukani kwako? Alikuja. Alikuja kuchukua kama mara tatu hivi alikuja kufuata. Mara tatu. Ndugu wangu. Yaani nimekuita hapa nikwambie jambo hili. Moja. Yaani mume wangu sasa hivi kabadilika. Nalicha kubadilika tu shoga yangu. Mume wangu nampenda siku hizi. Yaani nampenda kuliko unavyofikiria. Yaani nampenda kiasi kwamba mpaka nahisi nachanganyikiwa. Yaani sitaki kumkosa hata dakika hii. Walete. Yaani sitaki hata sekunde moja, sitaki kumkosa mume wangu shoga yangu. Yaani sasa hivi pika pakua. Basi ina shida. Pesa yako nitakupatia wiki hii. Una maswala swala yangu ya mananasi, matajiri huko mjini bwana. Niambia hata niingizie pesa, nadhani wiki hii ndio kupata pesa yako yote. Ila tu niwe radhi kwa usumbufu na kukuchelewesha pesa yako. Hamna shida, ila ndio kazi kazi, si unajua tena biashara hii. Naelewa. Nitapambania jambo hilo. Hamna noma. Sawa. Vipi majambo mengine yake? Alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Majambo mengine yanaenda sawa kabisa. Eh bwana. Nimesikia sikia kama kununi hivi umeamua kumchukua Jessica mara ya pili. Wewe ni kijiji kidogo. Hadiwezi mkufikia pando. Siwezi kula bila yule bwana. Siwezi kulala bila yule bwana. Shoga yangu nampenda, shoga yangu nimezama kwenye mapenzi. Sasa hivi sisikiki kwa yule. Aibu burudani kwa wote. Nini wewe? Sio burudani kwa wote, burudani kwangu mimi. Nampenda mume wangu, sio umeelewa? Na sasa hivi nataka niwahi kwenda kumpikia. Naona nichelewesha tu hapa. Unye mimi nakushangaa siku hizi. Nikikwambia kuna shughuli, kuna kigoma kule, kuna tarumbeta, mwenzangu kimya utaki. Mwenzangu kumbe wewe sasa hivi burudani kwa wote. Sio burudani kwa wote, burudani ya kwangu mimi. Niende kwenye kigoma bwana nimkose. Niende siju kwenye shughuli bwana nimkose. Hapana ndugu yangu, sitaki kukosa utamu wangu. Na? Kwa siku hizi penzi paja tena neno usutwe. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Kijiji kidogo kweli. Na sio kijiji tu. Wewe unasikia yule msemo anasema sanii yule dunia kijiji sasa hivi. Ndio hayo sasa yanayotokea. Kwa hiyo hilo jambo sio siri kabisa. Ni kweli kabisa. Na mpango wa kumuoa Jessica kwa mara ya pili na ana tegemea kwenye harusi yangu, masuala ya mchele mchele vitu vingine nitapata kwako. Lakini wewe kama unakosea ndugu yangu. Unajua kama sasa hivi ashatolewa posa na mahari. Na ndo nataka kuolewa hivi karibuni. Pando bwana. Yule ametolewa posa na mahari lakini hajaolewa. Hata kama lakini kumbuka kama unachokifanya unakosea. Yule ni mke wa mtu mtarajiwa. Atakofikiria kwa makini vitu ambavyo unavifanya. Pando.
ya Kaisari mbe Kaisari, ya Musa mpatie Musa, ya mimi na Jessica tuacheni sisi. Sisi ndio tumeamua. Na nakukaribisha sana kwenye harusi yangu hivi karibuni. Sawa. Kwa mwangalifu. Leo DJ nani? Kwanza, kwanza. Achana nayo. Achana nayo. Geuka nyuma. Wewe. Nimekutolesha kidonda. Ndio. Pole. Leo DJ nani? Nipigie ngoma ya Zuchu. Ani. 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 Jeje. Usiniambie kama ndo DJ hapo shule ile. Sasa unaongea, unababwaja, unauliza. Kijiji kina DJ mkubwa kama sio DJ Jeje. Yaani kila sehemu ukisikia buzuki mdundo usiji sehemu unakuja, sijui Chadema, sijui mashere yote, mimi ndo DJ wao. Haa? Nakosaje sasa kwa mfano? Nakuelewa DJ wangu. Nakusoma una baya. Ukisikia DJ Jeje 255. Jamani. Jeje. On my way. Unajua mimi ni mjinga. Tena ni mpumbavu sana. Sikutaka kujua mmiliki halali wa ile shamba ni nani. Kwa sababu kuna ardhi isiyokuwa na mwenyewe. Baada ya kuona baadhi ya miti imeteketea, nikaenda ile kulistili shamba. Kwa mbavu wangu sikufikiria kabisa kwamba ile shamba lishaanza kulimwa na mwenyewe. Nikaletea mbolea, nikalisafisha. Na baadhi wana kijiji walinisifia sana. Kumbe wengine walikuwa wananisifia kinafiki. Hakutokea hata mtu mmoja kuniambia ile shamba mmiliki haswa ni huyu. Baadaye shamba linanidai eti mwenye shamba amerudi. Yaani mwenye shamba amekuja kuchukua shamba lake. Shamba ambalo mimi nilikuwa nalitegemea sana katika mazao yangu. Nitaweka wapi sura yangu? Siaka. Mzee wa kufyonza. Okay, taramba. Aramba tena. Ukimungunya aramba. Ujalogwa. Wewe unajua nikosha. Yeye unanikosha. Hiyo siku sipati picha kijiji kizima hiki. Mdundo wako tunasikika. Ah, Mungu anipe nini mie jamani? Ah! Hatari. Unajua nikosha jeje? Na ufupi wako kama na kuona kama sio misondo vile. Oh, nazichimba zile za uvunguni. Ila jeje unajua una hatari. Yaani una hatari kweli kweli na kukubali. Yaani kama mashabiki ni mimi ndio namba hiyo. Namba moja. Mdundo wako hapa mtikini kucha unasifikana. Jeje kama jeje. Na mimi kama unavyonijua msambaza habari. Ai, yemi ndio hapo tu ninapokubali jeje. DJ wangu una baya ujarogo fanya kama unaona. Yaani hiyo siku sitaki masiara. Mambo ya humu tu. Fawa siara nini? Kama unavyonijua, nipe kazi, nipe goma babu wee. Chapa ngoma la Zuchu. Hatari sana, yani tuna? Tunaua, hatuna baya. Na ndio maana dada shuri mwingine kanifuata. Nitawaambia nini marafiki zangu karibu siaka? Niwe ile shamba ambalo nilikuwa jinadi nalo kila siku. Shamba ambalo lilikuwa ndo kila kitu kwangu. Nioneni huruma basi. Unajua sikuwahi kujua ukubwa wa Ismail. Lakini nilikuwa naambiwa tu Ismail ni mkubwa sana. Kama nikionana na Ismail namsalimia katika udogo, sikumpa heshima yake. Lakini hiki kichofanya Ismail ni mkubwa sana. Ismail amenifanya nisimkumbuke kabisa kwenye maisha yangu. Kwa sababu kila nakumbuka Ismail wangu utakuwa naniuma sana. Ongela. Kwa sababu mungwana kivuliwa nguo huwa inami uchutama. Ongela sana brother.
Udu wangu kama unavyonijua, pele nimempata mkonaji. Shughuli ipo kwetu shoga yangu. Na vijana natembeza mwenyewe. Aha, hasa hapa kuna vijana vya aina hii mbili. Rangi mbili. Wewe usiniambie. Kasema sampendekeze lakini wengi wameshagua hiki. Hiki hapa, kingine hiki hapa, lakini rangi nzuri wengi wamechukua hicho. Mbona unyama? Sasa tunapendekeza mbili kwa sababu gani? Tumesema hii hapa wavewa mama, alafiki hapa. Tuvae sisi. Ah, mambo hubut. Yeah, hubut. Yani ni kama vile naiona hiyo siku. Na mimi na rangi yangu hii mimi nahisi kabisa nikikivaa hiki. Mbona siku hiyo mtabwata? Kama nakuona. Ai, wewe unanijua shoga yangu. Udugu. Mimi napoa tena nikiingia ukumbini, nikiingia katikati ya duara, huku hivi pale kiduara. Nani ataongea? Hakuna. Nani? Hapo sasa sikia shoga yangu. Hicho kijola tunauza 15,000. Kwa sababu udugu wangu sitaki kuwagaliza sana na kiuze 10,000. Sasa leo hapa najua hamna hela. Niombeni 8,000, 2,000 shirikisha mtanigeia. Sina mbambamba. Mideko umeanza. Mideko umeanza. He! 15,000. Isiaka. Kwanza nikupongeze. Kwa kutambua kuwa wewe ulikuwa si miliki wa shamba. Lakini pia nikusifu kwa kutambua kwamba lile shamba lilikuwa sio la kwako, ni shamba langu. Ulitaka kujimilikisha aliyakuwa hati miliki ninao mimi. Jessica ni mwanamke wangu. Jessica ni sehemu ya maisha yangu. Jessica, mimi ndo nimemfungulia dunia ya mahusiano, dunia ya mapenzi. Ni mbuzi wangu, alikuwa amepotea. Sasa karudi kundini. Jeje, nataka uwe wewe. Uje na wale kanga ndembe ndembe wale watoto wa daa. Kanga moja wale. He, nikwambie unataka kanga moja eh? Vipi? Una shilingi ngapi? Akaniambia wewe walete. Warete, nikamwambia japo mimi pia kuna wanangu kanga moja au vichwa vibovu baba sijarogwa na timu yangu hatari na kutegemea. Mama iko hapa sikose. Sawa eh? Mama yule ki mama nani sijui mashavu yake imekaa hivi kama anapuliza moto, apulizi moto mikaje kaje sijui na ikaombeka vibaya yule. Sema achana naye. Sema nini? Mimi nakwambia hiyo siku nitakupaisha wewe. Jina lako tu nitalipaisha kwenye mic paka mic yenyewe paka jina lako paka kidogo. Wewe hadi mama shauri na msao. Baba shauri na msao. Wewe usimali mimi simpaishi. Wewe tu. Sikupingi. Sasa. Mbona utulii kama kadaga moto? Mimi nilikuwa nataka kitu kutoka kwako. Kitu? Kitu? Kitu gani cha na wewe? Nasikia nye. Nasikia nye. Eh? Nasikia nye nyepesi indude sijui niweke. Sijui niweke. Nifanya basi tu basi tagetu nini? Nitakupaisha siku mimi nakwambia nitakupaisha ujue. Unajua ile mike nikishika tu kidogo jina lako. Nikishika tu kidogo jina lako. Siku kupaisha tu nitakununulia bia nini ule. Wewe unajua zangu mimi. Misosi pale makongolo makongolo pale anapenda kawaida na kununulia yale. Ndegeto. Kidunchu tu nitakupata kidunchu tu. Msamaha. Mideko sasa. Bana na wewe jamani utaniwi. Basi utapita jioni. Unajua amchelewi. Najua mashoga zangu mna midomo kama nini hapa nikiishiwa mnaanza kunikalia vikao. Tunachekiana kinafiki tunakinajua vizuri. Mnadogo nyie. Sasa tumefikia huko kote jamani. Hebu usinikatishe mudi ya shughuli. Maana mimi natamani hiyo siku ifike hata kesho. Niingie katikati mtoto wa watu. Wewe unanijua. Itakuwa ni fomu tu. Ai! Oi, fanya kama unaona mama Humut. Mimi nakwambiaje? Mabwana za watu afungie ndani. Masikio nitakuwa napita, yani nitapita na ume za watu sikio anaeka mbele yangu ninayo shogangu sijali. 9,000 shogangu. Jeje anakuambia kuna ma DJ wanakuja si chini ya 5. We. Wakaka ma handsome, wakaka warefu, wamepanda. Fanya kama unaona. Oh, ila wewe kiboko. Wenda kakaa koti viboko jamani. He, haya mtoto watu alikuwa ashatolewa hadi mahali. Nyinyi mmeenda kupindua meza jamani. Kapewa michanganyo shoga yangu kapewa michanganyo. Ha, ha. Ai! Hey. Aha. Nyo. Koma. Kiomolo we. Hivyo je shida yako nini?
Ujui yako nini? Tena tulia. Yako Mike na speaker. Kaa kwa kutulia baba, mimi siwezi kutembea na mtu kama wewe. Hazi una. Mimi nakupenda tu kama DJ wangu hapa kijijini. Sio nitembee na mtu kwa usinzalilishe mie. Mvuto huu na hata hela una. Nyo! Chota kwenda wapi? Yako Mike na speaker. Tulia wewe. Wewe wewe. Kibani bani kile unanyenyele iko. Tukamalizane tukisela. Na nini? Na nini mimi jeje? Na nini mimi jeje? Na nini mimi? Hadi huyu tambala bovu mimi kaniacha? Kaniacha? Musi tambala bovu huyu. Tobo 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 kaniacha? Na nini mimi jeje? Na nini mimi? Na nini jamani? Na nini jeje? Na nini? Mbona mimi mambo kwangu yaendi sawa? Na nini? Nijisikia. Nijisikia wapi mimi jeje? Nijisikia wapi mimi nyoni afadhali? Nijisikia hapa hapa. Ni nini? Au nijiue? Mimi ndo jeje. Huwa nakulaga kwa macho. Kwa macho. Hadi huyu. Ah, sio kweli. Yule nyumbani nikajioshe. Wewe na muda mimi ndo jeje. Ongea sana. Asante. Hata nimshukuru. Kwa sababu umenifundisha kitu. Umenifundisha maumivu ya mapenzi. Ni kaka. Sijawahi kupata maumivu kama haya niliyopata. Nilimzika mama yangu. Nikamzika baba yangu mimi si yako. Moyo wangu kuwahi kuuma kama ulivyouma. Lakini nilikumbuka. Nasema babu yangu. Alishawahi kuniambia. Hivi si yako. Kati ya sumu na utibu na dawa inayua. Kipi bora? Sikuwahi kujua kipi bora. Ila leo nakuthibitishia na nakwambia bora dawa inayua. Kwa sababu ukisha kuua huwezi kuonekana tena kwenye uso dunia na hutasikia tena kamwe maumivu. Asante sana. Mungu akuzidishie. Lakini mimi leo acha nikatafute shamba langu. Shamba ambalo nitalima peke yangu. Utakapoenda kulitafuta ile shamba, ukalipata, hakikisha unapata atimiliki ile shamba. Asante sana. Mungu akubariki sana. Wewe ni mwema sana. Kwenye haya maisha mimi bila wewe siwezi kabisa. Anakaa anajiuliza mtoto mtuli kama wewe, kama ningekukosa ningekuwa nadanganya tu moyo wangu. Unajua nakupenda kweli. Yani mimi naona kama hii siku inachelewa. Natamani hata ingekuwa leo. Wewe unajua wewe siku itamani kama ninavyotamani mimi. Mimi naitamani sana usiku. Kwa sababu ni siku ambayo nitafurahi sana. Ni siku ambayo ulimwengu mzima utajua kwamba leo Isiaka amemwoa Jessica. Unajua wewe ni wangu. Wewe ni wangu mimi peke yangu. Mimi najisabia kama bado. Kwa nini unajua? Kwa sababu ili kila kitu kikamilike, anatakiwa mbunga yule aache makasiriko, anikabidhi mkono ukakiwa nacheka, alafu moyo wake sasa anasema dada yangu leo anakwenda kutumikia ndoa. Unajua Mungu atamwangaliaje? Utakuwa unamwangalia hivi. Nakupenda. Hata mimi na nakupenda.
Wacha wane. Pam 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 pam. Wacha wane. Salimini salama. Wacha wane. Wewe baba na mama. Wacha wane. Tena na wapana na zili. Wacha wane. Baba umekula? Kula chuma iko. Dawa ya ndoa. Udugu bana, mambo ndio shaiva. Mm-hmm. Lile jambo mzungu ndio lishakuwa uwanjani na sare ndio hii. Mhm. Udugu wangu mimi nimekuja hapa nikuletea mambo hayo. Hii ndio sare? Eh. Alochagua nani sare? Sare na marangi mekundu, sio kama kitu gani, maua makubwa namna hii jamani. Jamani. Sasa utaka sare aina gani shoga yangu? Kijijini huku ndo watu wanapenda mambo kama ya muwako muwako. Mirangi mekundu mekundu, maua makubwa makubwa, ndo mambo ya kijijini. Huku sio kama mjini Dar es Salaam kupenda rangi za kupoa poa. Upo shoga? Udugu wangu, hii sare sijaielewa. Yaani sijaielewa kabisa, sare mbaya. Sijui nani aliyochagua sare hii. Ni kijole yake sijakielewa kabisa, rangi zake sijazielewa, sijakipenda. Asa jamani, ehe. Wewe tena. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu. Disko kaingia masaa. Eh. Hey, tena watu wanacheza wima. Unajua? Sikuwahi kufikiri hata siku moja kwamba wewe tofauti na DJ unacho kipaji kikubwa sana cha umbea kumshinda Dido wa Mashamsha. Lakini pia sikujua kwamba ni jejeje. Ukiacha tu na DJ wake, ni mwanaume ambaye ana uwezo kufanya uzani na ushezi. Ana uwezo kufanya umbea na ufilauni na uchonganishi kumshinda hata Baba Levo. Ndugu yangu, ukiona mwenzako ananyolewa, basi uyatia maji za kwao. Na ukiona wanaume mpanga mstari, alafu ule wa mbele kainamishwa na wewe upo katika mstari, basi jua tu na wewe utainamishwa. Wewe ah, we mimi siwezi kuinamishwa. Kama unainamishwa wewe, kama mtu kajipanga kwenye mstari akitaka kuinamishwa, yeye mwenyewe kataka kuinama. Ninamishwe mimi? Mimi siwezi kuinamishwa. Mimi na 3D. Siwezi kuinamishwa kamwe. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siinamishwi, mimi nainamisha. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Hivyo wewe, huwezi kujishikilia eh? Hauwezi kutulia nyumbani kwako. Wewe ni kiguna njia. Kiguna njia, si ndio? Kuja tu kumtaarifu shughuli kumetia na sana. Taarifa zingine wewe unamwambia? Unavuleta taarifa za shughuli na mambo mengine wewe unamwambia kuwa unasumbuaga huko njiani. Anakwambiaga au mwenzie? Nangu. Subiri kwanza. Huyu ukimwona kaja hapa, unajua kuna jambo. Kaita kijola hiki. Sasa ndo kama hii baba ndo imefika hapa. Kwa hiyo mmemletea tena hapa cha kuonekana siku ya shule adamshi tena awake. Nisikilize wewe, nimeshapiga marufuku shughuli ndani kwangu. Nimeshapiga marufuku kulipiana sare na pesa za shughuli. Unajua hilo? Ka ke ki ko ku. Kuku wa mayai wewe. Lakini kumbe sikujua kwamba wewe DJ Jeje unaweza kuwa chawa mzuri kumshinda hata Doto Magari wa Ismail. Wewe ulikuwa unajua hilo? Mimi chawa. Tena sio chawa kidogo dogo, mimi chawa ambaye nimebobea nile kuru. Sijui umeelewa. Mimi kwa Ismail unyambi chochote, mimi ndo chawa wake. Eh? Vipi baba? Jeje. Aya maumivu unaopitia mimi le. Kuna siku na wewe kukuta tu. Kwa sababu hii dunia hii, hii dunia ni duara. Aliyekuwa huko anaweza kazunguka akamkuta yule aliyokuwa hapa. Ndio maisha yalivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo ile langu ya kianzio tu cha muziki kwa ajili ya harusi yangu. Mimi nimeshaisamea ndugu yangu. Nimekubali mimi kila kitu. Nimekubali mimi aishi. Sitaki kusikia tena. Sasa utafanyaje? Eh? Hata kama ungesema mimi ni yani nisibaki nayo, wewe mimi nisingekurudishia kwa sababu kitu kikienda kwa mganga kirudi. Maji kimwagika azoleki ngo. Hata ungekuja unalia kichwa chini miguu juu, mimi lako nisingekupa. Wewe ushafeli mwenyewe na mambo yako umefeli. Ela ile umenipa mimi nishailamba. Yaani wewe kama umeachwa umeachwa. Mimi nisingerudisha ela yako ngo. Unaachika mwenyewe kizembezembe afu oh, ah ah. Hiyo ishakula kwako baba. Alafu kwani wewe na Ismaili nani handsome boy? Hivi ushai kujiangalia kwenye kioo? Wewe na Ismaili ushai kujiangalia kwenye kioo hivi? Alafu ukajiangalia wewe ukamwangalia Ismaili kwenye mboni zake za macho ndani kwa ndani mule kwenye upya pia pia. Eh? Nani handsome boy? Unasemaje? Mambo kidogo tunataka tuone baba. Unasemaje? Unasemaje? Kidogo mwanzo mate simezi mwanzio. Sasa za kidogo baba, wewe si rafiki. Dawa ya ndoa. Mme wangu, punguza ukali wa maneno. Ili nigundue nini? Eh? Ili nigundue nini kipunguza ukali wa maneno? Nisikilize wewe. Sina muda mchafu, sina pesa za kuchezea kwa ajili ya shughuli zenu. Lakini mme wangu, hiyo pesa uchezee. Ismail, mme wangu. Ah. Ah, mali wangu. Shoga yangu, achana na hiyo. Mimi kwenye shughuli naenda, hichi kijola nitachukua. Upo eh? Wewe besa. Masuala ya kumnyalinyali mume wangu sitaki. Nimekuona hapa. Unamnyalinyali ili iweje? Hata kama hajanichukulia hicho kijola sio umnyali hivyo. Sasa mimi nimesemaje udugu? Mimi nimesema tu dudu la yoyo. Sawa. Na ile jicho vuko namlegezea hapa. Ukaze jicho lako. Ili hapa. Ungekaza muda ule sio hapa. Sio unaongea nani namlegezelegezea macho hapa. Sana nacho wapi ni wakume nachukua? Kutaka, unataka nyodo tu. Nyodo hiyo, we dada. Mbu, simama kwanza. Huku unaenda wapi? Sina naondoka zangu. Naondoka zangu kuenda wapi? Kwenu huku, wana pita huku. Tena njia hiyo yola pita mme wangu. Hata mbali hajafika, naenda kupita huko shoga yangu. Hai, pita huku. Naenda kuendelea kutangaza shughuli. Sale vipi? Sale hiyo tangazia hapa na mwisho hapa. Hizo zingine, nenda kwanza nyumbani kwenu, kachukua kijola, katangaze kwingine. Basi pale kuna shoti kati mimi nitaingia kulia hiyo. Udugu kwenye ndoa mna kuaminiana. Nenda. Ushoga kazi. Pita huko nenda shoga yangu. Maisha yana. Nenda bwana. Utanikumbuka. Shughuli kisha rudi mjini hivyo. Hai wewe nenda tu shoga yangu sio kwa bwana wangu. Bwana mwenyewe midevu amenyoa. Midevu kuna mtaka. Jicho ulikuwa unamlegezea hapa. Naanza nikupa simjui. Najua vizuri tu. Nitakutifutifua ujue. Usinitifue bwana. Kwani utakunifanya nini? Mbona niko dole sana macho? Nisamehe bwana. Mbona kusaniana na rafiki yangu mdogo? Kwani nafikiri mimi nilopoka lopoka tu rafiki ninamaanisha basi babu. Usimaanishe mwanangu nisamehe baba. Maana hili utanijua rafiki yangu mambo ya nikutania. Unajua mimi mimi mko chizi mimi. Mimi chizi. Sasa nipige upate kesi. Mimi chizi. Yaani pige. Unampiga chizi, una si chizi. Samani sana. Nimechanganyikiwa. Samani sana. Sasa sila zako ndo nimalizie mimi. Mimi uza kwamba nikombe mimi chizi tena nacheka machizi. Natumia dozi niue. Nipige chizi kama wewe. Unaweza kutoa chizi. Hilo. Nipige chizi mimi. Samani. Samani ya nini? Wewe si unaifanya chizi kama mimi. Haya nipige sasa chizi. Samani sana rafiki yangu. Mimi uza kumpenda na nichanganye. Jeje. Samani sana rafiki yangu. Unaletea uchizi mimi mapenzi ya kuchanganya wewe unakuja kunikaba kama mimi nataka tuane loge. Kisa wewe ndo umefanya mambo ya ajabu. Wewe kuweza. Wewe nenda. Niacha baba. Unatia huruma saiba. Dawa ya ndoa. Unatia huruma saiba. Chako kusaidia na kufuta machozi. Wenda kesho na mimi ukanifuta machozi. Mungu akusaidie saiba. Tutaonana tena baba, tutaonana tena. Tutaonana tena baba, tutaonana tena. Tutaonana tena baba, tutaonana tena. Pole. Tutaonana tena baba, tutaonana tena.
Apaje, apaje kwa DJ Jeje. Si Ismaili huyu. Ujeje unawalini, bado nipo nipo sana. Bado nipo nipo sana. Hivi jeje unawalini? Umetumwa? Sinakuuliza umetumwa wewe? Yaani watu hawajaamka asubuhi kwenye mashamba yao umetumwa? Mwangalie kwanza kubacha kama mganga kienyeji vile. Ismaili huyu bwana, Ismaili. Ismaili bwana yako? Ismaili bwana yako? Umbea tulokuleta hapa. Una lote ni umbea na unafiki. Aya, ongea shida yako nikusikilize mbwa wewe. Sawa mama, mimi mbwa lakini sibwaki. Mimi sibwaki. Unajua mama bwana? Unajua sisi watu wa habari na habari zetu. Hapa mchini haiko hiki kijiji. Tuna habari neti afu yani moto moto. Yaani habari ambazo za chini za ndani kujisema chini ya kapeti. Sasa mimi mpita njia nikaona mbona hizi habari kama huyu mtu ambaye yuko mbele naweza nikamwagia habari? Nikasema kwa nini nikumwagie habari? Tulia nikupe habari mama. Angalia siku kwanza mbebe mijani, hiyo mijani. Mimboga. Hii sio nakula sungula hii misungasunga hii. Bwana. Ndugu yangu Ismaili mkwe huyu. Anataka kuchukua jiko lingine. Mtoto mbichi, mtoto nyepe nyepe. Mtoto kibotabo. Mtoto mzuri weupe. Kwanza na ndevu ndevu kama kambale. Alafu nyepe nyepe. Jeje nasikia nye nyepesi ndude sijui niweke. Nasikia nye nyepesi ndude sijui niweke. Kaka. Hiyo ndo hali halisi ya ndoa yangu. Mke wangu amebadilika sana. Mke wangu amekuwa mwanamke bora kwenye ndoa yangu. Mke wangu amekuwa ananisikiliza mimi kila ambacho namwambia. Mke wangu amekuwa ananitii mimi kwa kila jambo. Kaka, naiona amani ya ndoa. Naiona furaha ya ndoa kwenye ndoa yangu kaka. Sijui kwa nini yani, sijui kapatwa na nini mke wangu. Yaani muda mwingine naamini ile kauli ya kwamba hata shetani akizeeka anakuwa malaika. Sijui ni kitu gani ambacho kimemgeuza mke wangu. Amekuwa ni mwanamke mwema kiasi hicho kaka. Sielewi mpaka sasa. Kuna kitu kimoja mpaka sasa kiko sawa. Ni upande wa familia yangu. Dada na mama yangu. Hawaamini kama ule mwanamke amebadilika. Wanamwona bado ni adui kwao. Lakini kaka, mke wangu kabadilika. Yupo lazi hata aende akamfulie mama yangu, ampikie, msafishe nyumba, amuoneshe kila kitu. Mpaka kuna minguo ya gharama alikuwa anainunua, sengine anachukua pesa zangu. Anaenda kununua. Yuko lazima mpaka wapelekee ndugu zangu wavae. Ndugu yangu. Kaka. Labda tu nikwambie jambo moja. Ambalo usijua. Mimi ni ndugu yako. Na sipendi wewe uharibikiwe. Na kila anayekuwa upande wako, hata ndugu zako, hawataki wewe uharibikiwe. Ukiwa na maana gani kaka? Hey, mama mko unashindwa kumlea mwanao maadili mema, haujamfunza miuno feni. Kena koma. We mtoto koma na ukomae. Umesikia eh? Kama hujafunzwa kwenu mimi nitakufunza. Mbwa wa kienyeji wewe. Wewe ndo unajua kufunza watoto wewe? Eh? Wewe ndo unajua kufunza watoto? Sasa mimi nilijua pengine anakuja kukuoa wewe, kumbe ana mwanamke mwingine. Wewe kinachokuhusu na kinachokuuma au harusi yako wewe, maana ndio una ndevu au kuna mwingine? Anakuwa kwa una fly unavolewa na Ismaili. Roho yako chwe unampenda mwanamume mwenzio, si ndio?
Mimi sijamaanisha kwamba nataka kuolewa mimi wala nampenda. Sasa kinakufurahisha kitu gani? Mimi nafurahi kwa sababu ndoa ikipatikana ndoa hapa kijijini, shango shange kwa mshange, hey, watu wanakula, wanashiba, wanacheza muziki, wanaenjoy na sisi ambao kazi zetu za DJ tunapata pesa. Alafu nikwambie mama yangu. Unajua Ismaili sio mjinga kwenda kumuoa yule mtoto mzuri. Kwa sababu nyie familia yenu wote ni wabaya. Yaani misuraidu kama ng'ombe. Alafu angalie mama yangu. Una kidoti, lakini kidoti chako hakijakaa kile vile vizuri kama yule joketi kidoti. Wewe kidoti chako kimekaa kama jipu. Huyo mwanao tena ukimwangalia yule mwili tena kakaa tu tipwa tipwa minyama hiyo, yani sura ana, shape ana. Jamani, mwache bwana Ismaili bwana akakae na mtoto nyepe nyepe. Mamaliza. Umetoka huko umeenda kambe make nafaa masuala ndoa, eh? Sasa nisikilize. Alokutuma mwambie akome. Akome na wewe mtangazaji ukome. Sijui MC, sijui DJ, koma na ukomae. Mbwa wewe. Huyo Ismaili unamuona wewe kaja kwa watu wabaya ndio alikopenda. Hiki kidoti hiki naona kwa mamake ndio akizinya mpaka kamoa mwanangu. Si umeelewa? Ewa. Vizuri kabisa. Maana yangu ya kwamba hawa kinawa kinawa tuwe nao makini hawa. Hawa wajinga, hawa wapumbavu, hawa sio waelevu. Huyo mwanamke huyo anaitwa hawa. Sasa basi, huyo anakuetia. Huyo ameshajua wewe unataka kuoa. Anazuiaje ndoa? Lazima awe mpole. Ajirudishe nyuma. Afanye kila kitu. Elimadi tu wewe usipate kufanisha jambo la ndoa. Wanawake wasanii wazuri sana. Cha msingi hapa. Tufanye haraka. Tupeleke posa. Tukipeleka tu mahali kule. Tachukua mchumba, tuamwingiza ndani. Anakuwa mke. Mimi nakwambiaje, mkeo ananyoka. Hiyo michezo tu anakuchezea. Tufanye haraka, tuchukue posa, tupeleke, tuchukue mke, tumweke ndani. Ananyoka anakuambia mdomo. Kimya wewe. Atulia wewe. Usinielewa hapo. Wewe tufanye hivyo. Nimekuelewa kaka. Hiki ni kisiki cha mpingo. Hata wewe wa 8, 10, 15, 20 yule mwanangu amwachi ngo. Na kama utabisha utaona. Na ile minyama nyama yake Ismaili ndio aloifuata na ule upe wake. Umeelewa? Aidhi kuchukua tu kama nyinyi wafupi kama bibibili nyinyi. Hata siku moja. Wewe una ladha gani mfupi sana, una ladha gani? Na utaachika wewe na umbea wako. Muangalie kwanza ndevu kama kambale. Na udije wako sikio utafutika mbwa wewe. Aufutiki. Nakwambiaje? Nyie mdomo wenu ndio unawaponza. Sio kitu kingine. Mdomo ndio unawaponza. Sasa unakwambiaje Ismaili anaoa na mimi dundo nitalipeleka na mimi ndo nitakuwa DJ tena MC. Nitakuwa na mbwembwe sikio, nitapendeza vizuri, nitavaa suti zangu zile zinoletea kaka kutoka Dar es Salaam. Namwambia pale fundi Maiko azinyoshe pasi vizuri. Sijui umeelewa? Azinyoshe pasi sikio, nitapendeza kama MC, natangaza ndo kwa mbwembwe kabisa. Najua wewe roho inakuuma, inakukeleketa, huo ni wivu. He? Leo DJ nani? Nipigie ngoma ya Zuchu. Ani? Basi bwana mama, bwana mimi nilijua labda taarifa usijui. Basi mimi naondoka. Kama unavyojua pale? Eh? Umbea tu mtoto mdogo muangalie kwanza. Ufupi kama kilo cha kutwangia kitunguu saumu ovyo. Sijui huyu katumwa. Na huyo na Ismaili aje anambe ripoti kama hii. Eh? Hivi huyu mtoto nitamtafuta kitu gani kabisa mimi? Tuhuni nyama vi, nini, mtoto fika mzuri, si ndevu kama kambale, hata awe ndevu kama punda. Dawa ya ndoa, dawa. Nimefurahi sana kunipa nafasi tena kwenye maisha yako. Lakini pia nimefurahi kwa kuweza kukubali kubadilisha dini na kuwa mke wa pili. Hakika umeniheshimisha. Na nataka nikupatie jina. Sawa. Utaitwa Farihia. Farihia? Likiwa na maana ya kwamba furaha yangu. Sawa. Umelipenda? Nzuri. Sana.
Chochote utakacho nichagulia wewe, mimi kwangu kizuri, na jua huwezi kunichagulia kitu kibaya. Nakupenda. Thank you. Waenga walisema utu uzima dawa, na leo amini kilichotokea. Nadhani ndoa yetu itakuwa ni ndoa yenye furaha, itakuwa ni ndoa ambayo kila mtu atafurahia. Naamini watu watakula ubwabwa, wataweka kwenye mashati. Hiyo siku itakuwa siku nzuri sana kwetu. Nashukuru sana mke wangu. Ila tu nashangaa sijakuwa nakula kipande hata kimoja cha mwogo. Sasa chakula nimejiandaa mimi jamani, nimekula jikoni, nimeshiba. Kwa umelia jikoni? Mkumini waje? Kwa sababu wewe ni mzuri mke wangu, na naiona furaha ya ndoa yangu. Mshaanza bwana kula hapo, nataka nikwambie kwa kitu, nataka nikwambie. Basi niambie kwanza. Malizia kwanza hicho kipande afu nitakwambia. Ndio mkitubukuta kitu kwa mara moja. Nataka uniambie. Haya, sikuzia na maji. Niambie mke wangu. Mrembo. Mimi ndo jeje. On my way. I am jeje. Leo kazi ipo. Vipi mrembo? Mkuja muda? Mrembo umeinuka. Samani sana mrembo wangu. Eh? Unajua nivyo, ngie kule ofisini mziki ukazingua. Kuna nyaya fulani walikula panya, mziki ule sunakato go down mule. Kwa hiyo panya wakakata zile nyuzi za mziki. Umemaliza? Na kuuliza umemaliza? Au bado unaizo porojo zako za kuniambia mimi? Kumaliza sijamaliza, nachotaka kumaliza nikamalizie ndani. Tuenze tu ndani, tukamalizane. Wacha, ndani kwa ndani. Tari. Kwa kuwa wewe ulivyotoka huko ulikuwa umeacha hapa msukule wako kukulindia mlango, si ndio? Mimi msukule hapa. Mlinzi wa kulinda hiki kibanda chako. Si ndio? Saizi saa ngapi? Saizi saa 7. Kumbe unajua kosa lako, si ndio eh? Sawa basi mpenzi wangu kipini. Kipini mtulie basi. Hebu niache. Unanitaje? Kipini mpenzi wangu. Kipini mpenzi wangu. Shika adabu yako, adabu ikushike. Jishikilie hapo hapo kama unavyoshikilia mziki ukiwa umekatika. Sijui unaelewa. Unaniitaje? Baby, mimi nimesaka napenda sana kupita kipini kwa sababu wiki mimi. Hebu usiniguse mimi wewe. Huwa nakulaga kwa macho. Kwa macho kila dem nikimwona. Una haraka huyo kama una ugonjwa. Kuna kitu nataka nikuombe. Bila shaka mke wangu unaweza kuniomba. Lakini hata sijui nianzie wapi.
Nisi hapo hapo tu. Mimi nilikuwa naomba mwanamke wako wa nje umuoe. Nimefurahi sana kunipa nafasi tena kwenye maisha yako. Ulikuwa na maana gani mke wangu? Mbona sikule? Namaanisha huyo mwanamke ambaye uko naye huko unakutana kwenye majumba mabovu, kwenye mapoli, kwenye mauchochoro chochoroko, naomba umuue ili uache kuniaibisha mume wangu. Lakini mke wangu, hakuna cha lakini. Naelewa kila kitu. Hatua zako zote za wewe na huyo mwanzio nazijua. Ndio maana nimesema umuoe. Kama vile ulivyosema mtume amesema suna kuoa mke wa pili. Nimeikubali hiyo suna. Muoe. Tena ikiwezekana umuoe kabisa umuondoe. Nitampa kile chumba cha kule. Tusaidizane habari za kwenda shamba, kazi za nyumbani tusaidizane. Kwa moyo mmoja mimi hapa. Faa, nimeridhika. Muoe. Sina shida kabisa mume wangu, wala usiwe na hofu yoyote kuhusu mimi. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Kama umenielewa basi naomba ufanyie kazi kwa haraka. Maana sitaki kuendelea kuzalilika. Sawa. Sasa mbona unaacha kula? Malizia bwana. Nimeshiba. Jamani, umeshiba kukwambia hivyo au? Waenga walisema utuzi madawa. Mama. Yaani kuna nguo nimekuja nazo hapa nikasema si haba nikuletea. Yaani hiki kijole hiki kilivyoingia kilikuwa pambe. Yaani sio jimi mambo yangu. Yaani nguo ikitoka mjini tu, mimi kijini wa kwanza. Nikasema hii shoga yangu nikuletea kwa sababu ina niliwi, ina mtandio wake mama yangu. Shoga yangu kivai unakuwa pambe asali. Na sio hicho tu, nimekuletea na mtandio huu hapa huu. Ukinaniliwa. Lakini kwa sababu hicho kijole kina mtandio wake, nikaona nisikupe, nipe udugu wangu. Udugu wangu mie, ifi yangu mie. Shoga yangu mtani ukivaa utakupendeza hatari. Jaribia. Sikiliza nikwambie, hizi nguo zako hizi aondoka nazo, sizitaki hata kidogo. Yaani uko mitumba watu wamevaa, umevaa wewe mwenyewe umetuletea sisi hapa kwa tuona sisi tunaziki sana nguo au kitu gani? Sasa nakwambia hivi, nguo zako hatuzitaki. Sawa? Ondoka nazo nguo zako. Mimi sizitaki kabisa hata kuziona. Unajua nini membo? Yaani mimi niko tu wasiwasi kabisa. Na kama ikitokea umenikubali, nitafanya maisha yako ya duniani uwe kama vile peponi. Kwanza mimi na ugonjwa na wanawake wenye rangi ya Kiafrika. Yaani ukinikubali hivi wewe, nitabadilisha hiyo maisha yako. Utakuwa kama Malkia Elizabeth vile. Kwa mimi nilikuwa naomba hivi nipe hiyo nafasi kwa kweli. Usinifanyie hivyo bwana. Mimi ushotuka moyo wangu. Kwa hapo unanipamba pamba, limradi tu nikukubalie, si ndio? Hivi wewe unahisi kwamba mimi sijui mambo yako unayofanya huko mtaani? Mimi najua kila kitu. Kwanza hapo ulipo baba, unanuka madeni. Madukani kote unakopa. Si unanipata hapo? Kingine, ukiona mwanamke unampiga, mwanamke anapigwa? Mwanamke apigwi. Mwanamke anabembelezwa, anapetiwa petiwa. Unaenda kumtia mabao mke, eh? Na kingine kwanza, eti unampa mwanamke kitu, alafu baadaye akisha kuzingua, unafika unachukua kile kitu. Kweli jamani? He, mama, sawa, haina shida. Kama hichi kijola upendelei, labda hujakipenda, ukitaki, kuna nyingine hii hapa. Umeona hichi? Hii bazee, si bazee, batiki, si batiki. Upo mama? Hii dukani 75,000, mama angu. 75,000, nilihesabu, 75,000 nikatoa. Nimekwambia nguo zako nenda nazo huko. Yaani wewe unatudumia sisi, sio kutudumia Ismaili, sio wewe. Chukua takataka zako, hatuna shida nazo. Mambo bwana nichukue. Aka, peka nguo zako, sina shida nazo mimi. Kiwe 70 kiwe shingapi? Nenda nazo kwa sababu sizitaki. Kwani mama yako ana shida nguo? Mpelekee mama yako kule akavae. Mama, kuna kijola hiki hapa, mama yangu kitakupendeza. Alafu wewe udugu wangu, mwenye kijola hiki hapa. Kizuri, si nini? Nguo hizi hapa, si nini? Si nzuri. Wewe, mimi sio ifi yako. Mimi ni mke mwenzako. Sio umenipata.
Haya, wewe si ndo ulinionyesha juzi kakaangu Ismaili? Wewe hapo dugu wangu, si ndo sasa mimi kaona kakaangu Ismaili? Mimi ni mke wa kakaangu. Ambe ni mume wako wewe. Tunashia mwanaume. Ipti bwana wewe, wewe mtu gani unaishi kwa kusikiza maneno ya kuambiwa? Subiri nikwambie kitu. Ah, watu wa hichi kijiji wanataka kunichafua mimi kwa sababu mimi ni kijana mdogo alafu na pesa nyingi. Kwa hiyo wengi ile swala wao waliwafurahishi. Na kingine mimi hizo habari unazoniambia hivi sijawahi kujisikia. Kwanza mimi sijawahi kutongoza mwanamke, yeye ndo wa kwanza. Alafu kingine lengo la kutongoza wewe mimi sio kuchezea. Lengo nataka tuondoke tukaishi Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam mimi na mijumba yangu mingi sana nimepangisha miachua na wazazi ya uli ya ulisi. Kwa nataka kule ukakae mama mwenye nyumba wewe, mimi wapangaji wanamsumbua. Sijui umeelewa hivi. Kwa hiyo wewe ukinikubalia leo, kesho tunaondoka tunaendea kuishi Dar es Salaam. Hapa kijini uchawi ni mwingi. Takupa bonge la zawadi ambalo hujawahi kutegemea kama utakuja kujipata maisha yako yote hivi. Fanya hivyo bwana. Unasema kweli? Haki ya Mungu tena Yesu na Maria mimi namtaja. Hicho unachokiongea na maanisha hivi, tunaondoka tunaenda kuishi Dar es Salaam. Na tukifika tu wewe unakuwa mama mwenye nyumba, tunaendesha maisha yetu kule. Unakula kodi tu. Ngoja kwanza. Ina maana wewe ukupagi? Na hayo maneno yote ninayosikia ni kwamba una unasingiziwa? Wanasingizia tu mimi na hela, ndio maana mimi nataka nifanye mchakato nitafute mwanamke nioe niende naye mjini. Na hiyo bahati nataka nikupe wewe ipti. Katafuta sehemu ya kupeleka. Naona wewe usikii. Nenda. Utazikuta mbele. Mwanzo mbele kwa mbele. Toka nenda tukutaki mama. Lakini wewe toka hapa. Hiti lakini mama, mama nini? Nani atakusikiliza wewe hapa na mambo yako? Toka hapa bwana. Mama lakini mimi nimebadilika. Ukiweza nenda kampe mama yako nguo hizo vae bwana. Tupigie kelele si hapa. Akusikilize na? Yamekuwa. Mama nini, toka nenda nyumbani kwangu sitaki kukuona. Tena toka kabisa. Wifi. Wifi ya nini? Wewe si uko muolewaji? Wewe si ndo muolewaji shauri yangu sio niambia wewe muolewaji. Aya nyuma. Wifi usinifanyie hivyo wifi. Yeye anataka kunifanyia hivyo kwa ananifukuza kama unijui kweli. Lakini kumbuka mimi na aunti yako nimembeba hapa mimi wifi. Mtaleo mtoto, aondoka. Mama, nguo. Mama niko na mchola. Yaani amshukuru mtoto. Yaani aishukuru ile mimba kuwa nayo. Maana leo niko namtia mabao, niko nampiga yule. Yaani kwanza nisingeangalia. Tena nimebadilika. Maana nisingeangalia mimba ni ya nani, ningempiga hiyo mimba yake. Yaani kweli nimebadilika. Umebadilika mwanangu. Ninavyokujua. Yaani ungempiga kweli kweli huyu. Yaani kama yani ungempiga leo. Hey, angepigika. Yini kwa mwangalitu, mama, kuna hizi nguo, na navujichekesha. Antonasika msima zuzu, yini seyule. Yini mwenye simpendi kama nini? Kasha ntinguo. Unanipeleka mjini kweli lakini. Haki ya Mungu nakwambia Yesu na Maria, kesho asubuhi tunapanda gari tunaenda kulala nyumbani, tunaondokea nyumbani, tunaenda zetu kuishi mjini wote wawili. Hebu niambie basi, umenikubalia? Ipte vimacho vyako wewe vinaniita hivyo, hii tunachukua moyo wangu unajua. Nimekubali. We. Yaani kwa kuwa tu umekubali ipte, hebu niambie leo unataka kula nini mamangu? Ah, nataka kula chi. Sasa twende tu basi nyumbani. Ukanifanyia vitu fulani hivi kisha nikupikie huyo chipsi kuku unemtaka wewe, na kupikia mwenyewe utakula utafurahi leo mami. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Mke wangu, pole sana mke wangu, lakini pia nisamehe mimi. Na kama unavyojua mke wangu, haukuwa vizuri na familia yangu, haukuwa na mahusiano mazuri na mama yangu.
pia dada yangu. Kwa hiyo tafadhali, kwa niaba yao, naomba unisamehe mimi. Lakini mume wangu, simuona kabisa ameshabadilika. Sasa kwa nini wanipokee hivi? Mimi sio faa yule. Mimi nimebadilika, nimekuwa mtu mwingine kabisa. Inabidi waniamini. Au wewe ulikoje waambia? Nilikuwa sijawaambia kwamba umekuwa mke bora. Lakini ili swala nitalifanyia kazi. Nitazungumza nao. Naamini watakupokea tena kama mkwe wao. Mume wangu. Wewe ndio unajua nimebadilika. Na wewe ndio unaudhibitisha kila kitu. Inabidi wewe ndio kuzungumza na wazazi wako na dada yako ili waweze kuniamini. Mimi nimebadilika. Faa yule wa zamani sio faa yule wa sasa. Sawa mke wangu. Naenda kuzungumza nao. Sawa. Basi naomba usiwe katika hali mbaya. Unajua mabaki za siku chache tunajifungua. Utamkasirisha mtoto. Tuko. Sio hivyo. Sio kanuna bure mwisho siku mtoto akatoka na miasira asira. Bwana, mimi niko sawa. Kwa kuwa umeshaniaminisha utaenda kuongea nao. Usiwe na wasiwasi. Utanikuta niko vizuri kabisa. Nakupenda mke wangu. Nakupenda pia mume wangu. Ah, baada. Ah. Kuwa makini huko. Sasa. Kiukweli mama, hii hali imenisikitisha sana. Sijapenda wala kufurahishwa na tabia ambayo umeionyesha kwa mke wangu. Kwani shida iko wapi mke wangu kuwaletea nyinyi zawadi? Yaani changamoto ipi hapo mama? Yaani mama, mke wangu anajifungasha anakuja kwenu lakini mnamzodoa. Mnamsema vibaya. Inafikia hatua unamtishia nataka kumpiga mke wangu wewe. Mimba ikitoka ile. Hivi kaka, unaisa hicho kifanya mke wako ni sahihi? Yaani mke wako achukue mawanyaronya alovaa yeye akamshinda tuetie sisi kwa maskini gani tunao. Kama umechoka kutunulia kaka nguo, tuambie kwamba sasa hivi nimefikia hatua sasa mimi sivi siwezi, majukumu yamenizidia. Kwani hapo shida iko wapi? Eh? Shida iko wapi wifi yako kuchukua nguo kukuletea wewe ambazo amevaa? Eh? Kwani asipeleke kwao? Ismaili, wewe ndio umemtuma atuletee nguo zilizovaliwa za zamani zinanuka jasho anakuja kutugia sisi hapa. Mama. Kwani shida iko wapi mkweo akichukua nguo aliyoivaa kukuletea wewe mamangu? Shida iko wapi? Wosi upendo mama? Eti upendo mama? Upendo mke wako akati anaficha makucha yule pale? Tabia yake mbaya aliyokuepo naye atabadilika unafikiri? Mkeo ana tabia mbaya, tena tabia mbaya kulikweli. Alafu kama unavyosema anabadilika, yule hawezi kubadilika hata siku hiyo. Jasiri acha asili. Yule tabia yake ya kuzaliwa hawezi kuiacha siku moja. Anajifanya mwema tu kinafiki. Tuna kama ndo nyamazi. Wewe na mdomo mdomo wako kama chochunge ndo kai kimya kabisa. Maana ndo na mdomo mchafu, kumjibisha jibisha mke wangu vibaya sitaki bwana. Sitaki. Mama naomba nieleweke. Mke wangu mimi amebadilika. Amekuwa ni mwanamke bora na mwanamke safi. Kila kitu kiko sawa. Tafadhali jamani. Kama mtaki zawadi kutoka kwake, kataeni kistaarabu. Kama kuna vitu hamvitaki kutoka kwake, msemesheni kwa utaratibu. Mke wangu ni mjamzito, muda wote anajifungua. Tafadhali jamani. Usiri kwa nani mabaya hapa? Ajifungue tu, akijifungua sasa tuetia mjukuu. Sasa wewe ujeuli wake sio tumvumilie kwa sababu gani? Ni yule kaka yako. Atakuwa amepewa limbwata. Wala sio bula, anamtetea sana mkewe yule. Mimi ananikela kama nini? Mkewe sio kwa ujeuli lakini bado nakwambia anamtetea. Hatari kweli. Dawa ya ndoa. Dawa ya ndoa. Dawa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usi